kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya neema na huruma na upendo wako. Wasaidie watu hawa Bwana ambao siku ya leo umewakemea kwenye uso wako. Waepushie ghadhabu. Ninawaombea mbele zako. Waepushie hasira yako. Waishi kwenye kava yako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tenzi za rohoni namba 11. Nina haja nawe kila nina haja nawe Bwana, na kuhitaji wewe. Katika jina la Yesu, nitumie mtumishi wako, lihudumie kanisa lako. Amen. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, sura ya 7, kuanzia mstari wa kwanza. Tuko katika program ya lazima niondoke. I must depart. Amen. Lazima niondoke. Huu ni mwezi wa kuondoka. Amen. Kuondoka utaondoka tu. Ndio. Kwenye mateso utaondoka. Amen. Kwenye dhambi utaondoka. Ninaondoka kwa jina la Yesu. Yaani mwezi ni wa kuondoka. Amen. Utaondoka kwenye mzigo wowote. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakupeleka pale unapostahili. Amen. Hii ndio program yetu tuko nayo leo.
Ambapo Jumapili nitamalizia maombi ya family. Amen. Takwa bado naendelea na family deliverance. Amen. Nitaifanya sehemu ya kwanza na Jumapili na Mungu akinisaidia nitakamilisha. Amen. Hivyo Jumapili kila familia utakuja na anointing oil. Amen. Kila familia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na leo nitapita kwenye hizo familia. Na Jumapili nitafanya kile Mungu anataka nifanye. Amen. Naomba nipatie maandiko. Elisha akasema, "Lisikieni neno la Bwana." Bwana asema hivi, "Kesho panapo saa hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria." Somo langu linasema lango la Samaria. Amen. The gate of Samaria. Amen. The gate of Samaria. Tumekuwa na programu ya kukaa geti na tunatoka getini kisha tunaingia kwenye familia. Tunaingia ndani. Ukitoka getini au zururi zururi kuna mahali unaingia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Elisha akaachilia unabii. Kesho panapo majira kama haya, kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli lango pa Samaria. Msali wa pili, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, "Tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?" Akamwambia, "Angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula." Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa tatu, basi walikuwa hapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, "Mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washani. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa." Mungu alibariki neno lake. Amen. Programu hii ya kuondoka, Mungu akuondoe. Amen. Tunaposema lango la Samaria, ni lango lina historia. Ni lango ambalo lilitokea watu wawili wako langoni. Alikuwepo akida, alikuwepo na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Akida yuko kwenye lango, nabii yupo kwenye lango. Kuna situation ambayo unaweza kufikia, Mungu atasababisha haraka ya majibu. Amen. Ataleta dharura. Atafanya dharura kwenye maisha yako. Amen. Atasababisha majibu ya dharura. Kwenye hili lango kuna issue iliendelea. Kwenye hili lango la Samaria kuna jambo liliendelea ambalo Mungu ilimbidi ashuke kwa dharura. Nyakati za vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, dharura iliyoendelea, mfalme anawaingiza kwenye moto mpaka anawasukumia kwenye moto, Mungu akaonekana. Wakiwa ndani ya moto, dharura ilijitokeza. Mungu akatokea. Mfalme akasema, "Nilitupa watu watatu. Mbona naona ni wanne?" Wakiwa kwenye tanuri kabla hawajaingia, Mungu hakuonekana. Hakuonekana wala kivuli chake, wala upepo wake, wala harufu yake. Mungu hakuonekana. Wakiwa ndani ya tanuri, Mungu alijitokeza kwa dharura. Amen. Utatendewa kwa dharura leo. Napokea. Utajibiwa kwa dharura leo. Napokea. Utapokea connection kwa dharura. Napokea. Utainuliwa kwa dharura. Napokea. Katika jina la Yesu. Amen. Daniel akiwa kwenye tundu la simba, kabla hajatupwa, mpaka mfalme anamwambia, "Daniel, basi Mungu wako na kuokoe." Akamsukumia kwa tanuri. Hakuna malaika aliyejitokeza kukaa langoni kwenye tundu la simba kumzuia Daniel. Daniel akaingia kwenye tundu. Akiwa ndani ya tundu, malaika wa Bwana akashushwa na Mungu. Amen. Kwa dharura. Yes. Sema nabii. Kuna watu uko kwenye lango. Amen. Situation yako
yako imefika rangoni. Tatizo lako limefika rangoni. Mdomo wa simba wenye njaa umeachilia kinywa. Maisha yako yameachilia. Adui anataka kukumeza. Nasema kuna dharura. Amen. Kuna dharura leo. Amen. Leo kuna dharura. Amen. Kuna ambulance ya Jehova. Ndio. Kuna ambulance inapita. Sema nabii. Leo kuna dharura. Amen. Preach my mother. Kuna mtu ume umesimama kama Shadraki, Meshaki na Abednego. Umesimama kama Danieli. Unasema nitafanyaje? Mordekai yuko rangoni. Amri imeandikwa kwamba tanyongwa. Neno linasema Hamani akaulizwa afanyiwaje mtu huyo? Oh, nampenda sana Yesu. Neno linaniambia ya kwamba Hamani akasema mtu huyo apewe pete, apewe heshima, apewe punda, atembeleze na farasi. Mfalme akasema mwitani Hamani hapa, mwitani na Mordekai hapa. Maneno uliyoyasema Hamani, leo nitakunyonga Hamani. Amen. Hamani anyongwe kwa jina. Dharura. Zarura. Emergency. Zarura. Agent. Ambulance inavyopita. Ndio. Haitazami wewe ni nani. Hapana. Ikipiga tu kinara, lazima upushe njia. Ndio. Hiyo ni zarura. Ndio. Leo kuna kinara cha miujiza. Ndio. Pokea. Napokea. Pokea. Napokea. Kwa jina la Yesu. Napokea. Pokea. Napokea. Pokea. Pokea. Kinara cha miujiza. Ndio. Ambulance ya miujiza. Ndio. Inapita kwa kwa leo. Ndio. Sema nabii. Kutana na muujiza. Napokea. Kutana na heshima. Napokea. Katika jina la Yesu. Amen. Tembea watu wawili mwambie my case is urgent. My case is urgent. Tembea mwambie. My case is urgent. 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 My case today is urgent. Kesi yangu ni dharura. Kesi yangu ni ya dharura. Sema fungua kinywa. Kesi yangu ni ya dharura. Mungu itazame kesi yangu. Kesi yangu ni ya dharura. Leo ipokee majibu katika jina la Yesu. Wacha majibu ya dharura yatoke kwangu katika jina la Yesu. Majibu ya dharura. Prophesy. Uwe unapenda au upendi utajibiwa kwa dharura. Amen. Uwe unakubali au ukubali utajibiwa kwa dharura. Napokea. Pokea mtoto kwa dharura. Napokea. Heshima kwa dharura. Napokea. Kibali kwa dharura. Napokea. Ofisi kwa dharura. Napokea. Majibu kwa dharura. Napokea. Pokea kwa jina la Yesu. Napokea. Pokea kwa damu ya Yesu. Napokea. Pokea. Napokea. Katika jina la Yesu. Wakoma wakasema hapana, huu ni unabii. Nabii ameachiria tukikaa tutakufa, tukiondoka watatuua. Sasa tutoke rangoni. Ukisoma Torati sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno linaniambia kuondoka kwenu ni siku 11 mtatoka Herobo. You going to the promised land. Lakini wale watu wakatumia miaka 40 kwa sababu kuna majayanti yaliwazuia. Wanefiri, Wahiti, Wahivi. Kuna mtu umezuiriwa na HIV, umezuiriwa na jirani yako, umezuiriwa na mjomba yako, haupati kazi, wameandika CV mbaya, umezuiriwa na elimu yako, na historia ya kwenu, na ukoo wa kwenu, na mizimu ya kwenu, umezuiriwa mwanangu. Hayo tunaita majayanti. Majayanti yamekuzuiria, haupati bwana, kwa sababu kuna majayanti ya familia yanasema watu wa waolawi haupati kazi. Wali. Kuna majayanti ya familia yanasema hamna kupata kazi, hauwezi kufaulu. Kuna majayanti ya familia yanasema lazima muwe
don't serve dead God. Ninamwabudu Mungu aliye hai. Simwabudu Mungu aliye mfu. From nobody to somebody. Your case is urgent. Leo unachipua kwa haraka. Kwa dharura. Napokea. Kipari. Napokea. If you're not here, which is I here. My mother, bring it for me. Akario. Number one is talking. Zarura ilipomfikia Esther. Mfalme hakuuliza ni kabila gani. Ni yatima usio yatima. Zarura. Mfalme akasema, huyu ndo namtaka. Watakuita kazi. Kwa dharura. Amen. Kuna mtu ataachia kiti. Ndio. Kuna mtu ataachia kiti. Achia. Mwanangu utapona. Amen. Kwa dharura. Amen. Dharura. Ndio. Kuna dharura leo. Amen. Leo kuna dharura. Ndio. Waliokuzimia simu. Francisca anasema nikachungulia dirishani. Unasemaje? Hiyo ndio dharura ninayosema. Amen. Kuna pesa zitaingia kwenye akaunti ya mtu kwa dharura. Amen. Kuna pesa zitaingia kwenye akaunti ya mtu. Napokea. Kwenye biashara ya mtu. Napokea. Naachilia huo mfuko. Napokea. Naachilia hiyo akaunti. Napokea. Naachilia hizo namba. Napokea. Nianze kwa hesabu. Napokea. Nianze kwa hesabu. Napokea. 5 million. Napokea. 10 million. I receive. Packet. I receive. Packet. I receive. Dora. I receive. Dirham. I receive. Packet. I receive. Dharura. Napokea. Sokea. Waweza usikubali uso wangu. Lakini dharura ikikujia utanikubali tu. Amen. Dharura inapomjia mtu. Dharura. Dharura. Inapomjia mtu. Amen. Maadui waliojipanga wanakufa. Amen. Wakoma wakasema, hatutakaa hapa. Tutatoka rangoni. Yes. Kwanza wakoma walijihoji. Jua kujihoji. Amen. Mbili, wakoma walikataa kubweteka, waliamua kupiga hatua. Mwanangu tuko November, tunaingia December. Yes. Lazima dharura itokee. Historia yako ibadilike. Maisha yako yabadilike. Naachilia radical voice. Yes. Naachilia sauti umo. Nasema dharura ijitokeze. Iyo mgonjwa uondoke. Iyo sukari iondoke. Lanasiri uondoke. Wahiti uondoke. Wahiti uondoke. Wambi uondoke kwa njia yangu. Uondoke kwa njia yangu kwa jina la Yesu. Hai. Ya. Neno linasema mwendo ni siku ngapi? 11. 11 enough. Yes. Lazima nifike nchi ya hati. Powerful mami. 11 inatosha. Yes. Nani amekukalisha miaka 40? Nani? Nani amekukalisha miaka 40 mwanangu? Nani? Uvimbe uko pale pale. Yes. Sukari iko pale pale. Sema nabii. Pressure iko pale pale. Ndio. Jina langu naitwa Sabukuku. Mama one. Some people they call me Mama one. Aurora master. No devil can touch you. Oh yes. No disease can kill you. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Today. Today. Is your day. I receive. Today. Yes. You must detach. I receive. Today. Yes. You must going to win this battle. I receive. Nasema pokea ushindi. Napokea. Pokea ushindi. Napokea. Pokea ushindi. Napokea. Pokea heshima. Napokea. Nasema utoke. Natoka. Sikia nikusaidie. Ndio manabii. Kishindo cha wakoma. Ndio. Hakisikiki. Hapana. Wakitembea. Ndio. Ni vigutu tu. Kweli. Kuna mtu kazi yako haisikiki. Kweli. Wateja hawaji. Kweli. Saruni kwako hawaji. Ofisini kwako hawaji. Kweli. Kazini watu wazuri hawaji. Kweli. Umekuwa na vigutu. Preachi babe. Vigutu. Yes. Kazi yako imekuwa vigutu. Mm. Umekuwa wale wakoma. Kishindo ambacho jirani akisiki, Jehovah atakisiki. Amen. Amen. Pale ambapo wengine wamekuzimia simu, Jehovah atasikia. Amen. Pale ambapo wamesema haufai, Nabii, Jehovah atakuchukua. Amen. Wale wakoma hawakusikilizwa na mtu. Bwana. Kishindo chao hakikusikilizwa. Sema nabii. Kelele zao za kutembea zikusikilizwa. Bwana. Mwanangu kishindo kina maana. Neno linaniambia. Sema. Katika kitabu cha Joshua. Ndio. Joshua, mtaizunguka Yeriko. Ndio. Mtatembea Yeriko. Amen. Hamtapiga fire. Bwana. Kwa vishindo vyenu mtaivunja Yeriko. Amen. Lakini wale vigutu
ukoma uliwala. Kuna mtu mwanangu meliwa na sukari. Ziwa lako limeliwa. Umekatwa mguu, umekatwa mkono. Unanifuatilia hapa. Sukari imekula. Hao tunaita ni majiant. Yes. Yako kwenye njia yako. Kweli. Wameharibu viungo vyako. Sukari imeharibu. Imekula viungo vyako vya uzazi. Imekula. Ukiendelea wanasema itabidi tukate mguu. Hatuna jinsi. Tukate ziwa. Hatuna jinsi. Tukate mkono. Hatuna jinsi. Majiant yako kwenye njia yako. Ni kweli. Nitakaa kwa tatizo siku 11 lazima nitoke. Amen. Today you must come out. I come out. You're going to come out. I come out. From that disease. I come out. From that sickness. I come out. From that diabetes. I come out. From that poverty. I come out. I say come out. I come out. I say come out. I come out. Come out. I come out. Jesus come. Amen. You are true hot mama one. Move it on. Wakoma. Hawakusikilizwa. Wakiwa wanatembea. Kuna mtu mwanangu usikilizwi na chochote. Ukitoa hoja kwa ndugu zako azisikilizwi. Hata ukijieleza hausikilizwi. Hata ukiongea kwenye vikao hausikilizwi. Usifikiri sikuelewi. Ninakuelewa sana kwa sababu na mimi nilishawahi kuto kusikilizwa. Niko leo bora kwa sababu walikataa kunisikiliza. Mbingu zikanisikia. Mbingu zikimsikiliza mtu. Neno linaniambia kwamba walikuweko bikira wengi sana. Malaika katumwa kwa Meli. Walikuweko wengi matasa. Yes. Malaika katumwa kwa Elizabeth. Mbingu zikukusiki. Zarura inatokea. Amen. Zarura. Arisi. Zarura. Napokea kwa jina la Yesu. Zarura. Napokea. Lango lako lililofungwa. Yes. Leo linaachia wazi. Napokea kwa jina la Yesu. Kuna mtu hii wiki utaingia kwenye simba kama Daniel. Nisikusikie umenipigia simu. Mama wani, mbona tena tatizo? Hapana. Niambie mama wani, wale simba wameshaachilia mtomo. Na hapa ndipo Mungu anaenda kujitokeza. Amen. Mahali jaribu linawaka moto. Ndipo mtu wa nne anatokea. Amen. Na mwana mtu wa nne. Yes. Anakuja kukusaidia. Yes. Asubuhi tukiwa tunaomba, vijana wangu walikuwa kule ndani pool. Yes. Nikaona mtu wa nne amejitokeza kati yao. Amen. Mpaka sasa mpaka nikawabadilishia jina. Hawa ni vijana wa moto. Amen. Wakiwa wanawasha maombi. Amen. Nikaona wamezingirwa. Oh, yes. Wamezingirwa. Ebrani anasema, yes, basi tumezingirwa na wingu kubwa namna hii. Ndio. Pokea ulinzi. Napokea. Ulindwe. Napokea. Kwa jina la Yesu. Napokea. Kwa damu ya Yesu. Napokea. Kwa jina la Yesu. Napokea. Mwezi wa 11. Yes. Utatokea. Napokea. Ushindi utatokea. Napokea. Majibu yatatokea. Napokea. Kwa damu ya Yesu Kristo. Napokea. Kwa jina la Yesu Kristo. Napokea. Wakoma wakatembea. Yes. Watu wote wakusikia. Amen. Kuna saa tatizo lako limekuwa sugu. Adui hakusikii wala rafiki hakusikii. Speak mama wa. Nimejua. Wale wakoma wakitembea Washami hawakuwasikia. Wale Israeli hawakuwasikia. Walibaki wenyewe wanafanyaje? Wanatembea. Umebaki mwenyewe. Unatembea mwenyewe mwanangu. Umebaki peke yako. Unasema Mungu nipe tu hela ya kibati. Hapa siishi na washirika maskini kiasi hichi. Hamna kibati. Mungu nipe nyumba ya hela ya gorofa. Nipe nyumba hela ya gari. Nipe nyumba hela ya heshima. Nipe hela nile vizuri. Sio hela ya kibati. What is kibati? Hawakusikilizwa. Hakuna aliyowasikia. Si adui, si rafiki. Umefika wakati mwanangu mpaka adui yako amekuwa sugu. Yaani tatizo lako hakuna anayekufuatilia tena. Umebaki tu basi ndo hivyo, ndo hivyo. Nasema hivyo hivyo. Wakiwa wenyewe tu. Wakoma wanne. Wakiwa wanatembea. Lango la Samaria. Wanawaendea Washami. Wamejitoa mwanga ili uweze kupokea majibu, jitoe mwanga. Yani leo kwa Alshabab. Unasema mama wani najibiwa kwa dharura, nitaolewa kwa dharura, nitapata kadi ya mwaliko kwa dharura,
Nitapona kwa zarura. Napokea heshima kwa zarura. Heshima! Napokea kwa jina la Yesu. Mungu ninayemuhubiri. Amen. Anapokutokea. Yes. Anawanyamazisha watu wote. Awe adui, awe rafiki, yes. Anawafunga midomo. Amen. Wafungwe masikio. Wafungwe. Wafungwe midomo. Wafungwe. Kwa jina la Yesu. Wafungwe. Unabaki kama wakomu unaanza kuimba imba nyimbo zako zingine hazieleweki. Umebaki mwenyewe baba. Wacha kujifariji. Yuko Mungu. Ndio. Hauko peke yako. Yes. Yuko mtu wanne. Amen. Wewe bado anakusubiri ufike Simba amefanya hivi mdomo. Amen. Niambie tatizo bado. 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 Leo kuna dharura. Leo kuna dharura. Walipoingia nchi ya Washamu. Yes. Wametoka Samaria. Ndio. Walipofika neno linasema Washamu wakakimbia wakasema Bwana Bwana watu hawa wamekuja watuue kumbe ni wakoma wanne. Wakoma wanne. Mungu ataachilia nguvu ndani yako. Utamaliza mizimu ya kwenu. Amen. Itasema amekuja atuue. Ndio. Kumbe ni wewe tu Diana. Ni wewe tu. Ni wewe tu kule. Ni wewe tu. Amen. Nasema hivi, December hii hamtazika. Ajali hazitawapata ndugu zako. Amen. Tuko kwenye family deliverance. Yes. Hautazika watu wako. Amen. Ajali hazitawapata. Yes. Wanaosubiri damu za watu. Ndio. Leo na Jumapili, not my blood. My blood is bitter. Yes. Family yes. Deliverance. Watakunywa damu zao wenyewe. Amen. December hii muumini wa PMYC na familia yako. Amen. Usiogope. Amen. Preach mama one. We are listening. Neno linaniambia mwanaume mwenye msaada, Mungu mwenye huruma, akawatia nguvu wakoma. Kumbe Bwana aliinua vishindo vyao kama miendo ya maburudoza. Amen. Kama miendo ya vifaru. Amen. Uliviona vile vinatembea pale kwa mheshimiwa Magufuli kule Dodoma? Uliona vile vifaru vyetu vile? Amen. Eh, unasema fanya fujo uone. Uliviona vinavyotimua vumbi? Ndio. Basi wakoma wakageuka watimua vumbi. Leo Mungu akutie nguvu. Amen. Leo Mungu akutie nguvu. Pokea ushindi. Napokea. Shinda hiyo vita. Napokea. Shinda hiyo vita. Napokea. Kwa jina la Yesu. Napokea. Ushinde vita. Kwa damu ya Yesu. Pokea ushindi. Napokea. Kazini kwako. Napokea. Ushindi. Napokea. Kwa maisha yako. Napokea. Ushindi. Napokea. Ofisini kwako. Napokea. Katika jina la Yesu. Amen. If you are not here, we should say fire. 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 Yes. Kachi nikusaidie. Mungu anapoachilia dharura. Mungu ni Mungu. Hana upendeleo. Anasema katika ile Zaburi 115 mstari wa 3. Huwezi kumuuliza Mungu. Huwezi kumuuliza Mungu lolote. Anapoachilia upendeleo kwako. Anapoachilia majibu. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Alitakalo lolote analitenda. Lolote atakalolitaka kwako atalitenda katika jina la Yesu. Akitaka upate heshima utapata. Upate huduma utapata. Amen. Upate kibali utapata. Amen. Yeye yuko mbinguni. Akitaka lolote. Ndio. Pamoja na mtoto unayetaka. Amen. Lolote. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Isaya 45 mstari wa 9. Ole wake ashindanae na mwamba. Ole wake anayeshindana na mwamba, muumba yake. Ole wake anayeshindana na muumba. Je, utauliza udongo? Mstari wa 9b anasema katika vigae vya dunia, je, udongo umwambie yeye aufinyangae unafanya nini? Au kazi yako hana mikono? Ole wake amwambiaye baba yake wazani au mwanamke una utungu wa nini? Mungu anapoachilia majibu yake hakuna atakayemuuliza. Akitaka kunibariki ukuazike ujichimbie shimo atanibariki tu. Nasema na watoto. Amen. Akitaka kukuheshimisha mwanangu, kurejesha kile ulichopoteza kwa kuwa ni dharura. Waseme wewe Freemason, waseme haufai, atakubariki tu. Hakuna mwenye uwezo wa kumuuliza.
Zarura ijitokeze kwako. Zarura ijitokeze kwako. Napokea okay, kwa jina la Yesu. Ayubu anasema Ayubu 33 mstari wa 13. Nawe kwa nini kumnungunikia? Kwa vile asivyotoa hesabu ya mambo yote. Huwezi kumnungunika. Huwezi kuleta malalamiko. Ukisoma katika Matendo ya Mitume, neno linasema sura ya kwanza mstari wa 8. Nani mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu? Si ni kweli? Mtahubiri Samaria na Yudea na kote nitakako watu. Mtapokea nguvu akisha kuajiria Roho Mtakatifu. Yesu akiwa katika kupaa, aliacha agizo hili kwa wanafunzi, kwa mitume. Wakiwa wamekaa kwenye taba na komoja, wanasubiri wapokee nguvu waweze kutenda kazi. Neno linaniambia kwenye Matendo ya Mitume, malaika wa Bwana akamtokea Kornelio. Wakiwa wao wamekaa wanasubiri nguvu, Kornelio akatokewa, akaambiwa sadaka zako na maombi yako yamemfikia Mungu. Majamaa yanasubiri nguvu, Kornelio anajibiwa. Amen. Kuna watu watasubiri uaibike, wewe utapokea majibu. Amen. Kornelio hapa. Yes. Nasema na Kornelio hapa. Ndio. Sadaka zako zisikilizwe. Amen. Maombi yako yasikilizwe. Amen. Mungu ana upendeleo. Kornelio si mwanafunzi wa Yesu. Kornelio sio mtume. Kornelio sio askofu. Kornelio sio nabii. Kornelio just a Kornelio. Ndio jina lake. Amen. Lakini waliotembea na Yesu, waliomwona akitembea juu ya maji, waliomwona akifufua watu, waliomwona akiponya watu, wamekaa wanasubiri nguvu zitoke juu wakafanye kazi. Kornelio anaambiwa maombi yako, sadaka zako zimenifikia. Hiyo ndio dharura. Amen. Hayo ndio majibu. Amen. Mungu anamtazama anayemtaka, anamjibu anayemtaka. Amen. Kwenye ibada ya leo Mungu atakujibu no matter wewe ni nani. Amen. Historia ya ukoo wako hainisumbui. Amen. Yes. Kwenu mnapitia nini hainitishi? Amen. Majina gani mnaitwa hainitishi? Amen. Tatizo lako lina muda gani hainisumbui? Ninachokijua Mungu amekusikia leo. Amen. Watu 20 wa mwanzo wapokee kusikilizwa. Napokea kwa jina la Yesu. Watu 50 wa mwanzo wapokee kibaa. Napokea kwa jina la Yesu. Rudi kwenye ile scripture yetu. Wafalme wa pili sura ya 7. Elisha anaposema, anapoachilia unabii, utembee na watu hao. Nipatie mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho. Hapa kulikuwa na akida. Akida alikuwa anamsaidia mfalme, anapa msaada mfalme. Mfalme ni mfalme wa Samaria, ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Mfalme huyu akamtegemea Akida, mtu mwenye uwezo, ambaye mfalme alimtegemea kwa mkono wake. Neno linasema amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Yes. Na kumfanya kuwa kinga yake. Mfalme akaingia kwenye laana kwa sababu anamtegemea huyu Akida. Na huyu Akida aliposikia unabii, nabii ameuachiri kwamba unga utauzwa, akachukia. Unabii unapoachiriwa, kuna mambo mawili yanatokea. Kuna mtu anayepinga na mtu anayekubali. Usitegemee ninapotoa unabii watu wanaokubali. Hata mimi ninayetoa unabii najua kuna watu wawili kati yenu, yuko anayepokea, yuko anayekataa, lakini sio nyie. Sema sio mimi mama. Sio mimi mama. Shangilia Yesu. Amen. Akida huyu alikuwa anamsaidia mfalme.
anamwezesha. Mkono wake ulikuwa na nguvu, nguvu ya pesa. Anamwezesha mfalme, anampa mfalme material, anampa anachohitaji. Nabii wa Bwana, maana kuna watu walijitokeza kumtafuta Bwana Samaria. Nabii wa Bwana akatumwa na Mungu, achilia unabii, kwa sababu wakati huo watu walikuwa nakula mavi ya njiwa, walikuwa nakula vichwa vya punda, walikuwa nakunywa damu za watu, walikuwa nakula nyama za watu. Mungu akasema hapana, hii ni dharura. Nabii Elisha, simama, achilia unabii. Haiwezekani watu wanakunywa damu za watu, watu wanakula nyama za watu. Haiwezekani sukari inakumaliza, pressure inakumaliza, madeni yanakumaliza, uvimbe unakumaliza. Hapana Esther, kaa Kilimanjaro, achilia unabii. Kuna mtu anachukia. Akida alikuwa kama udini wa siku hizi. Mungu anaposema kaa Kilimanjaro, achilia unabii, jinsi nafanya kazi kama nabii tu, lakini atasimama mtu na kora atakwambia manabii ni Freemason, usiende. Ndio huyu Akida. Watu wanakula nyama za watu, watu mnatolewa vizazi na wachawi, watu mnapata magonjwa ya ajabu. Niko hapa niachilie unabii kwenye maji, mtu anakuambia usiende kule, ni uchawi. Ile imani si. Juzi kuna mtu wa Mungu nampenda sana, nikiwa msichana alishafundisha wokovu mali nilikuwa naabudu. Nikamwambia sisahau somo lako, ulifundisha bali ya wokovu, nataka uje ufundishe watu wangu. Akiwa nagonga makaratasi, maana ni wa nje ya nchi, watu tunasema wa udini huko, wakamwambia ukienda kwa yule dada tutakufukuza kwenye makanisa yetu. Yule dada sio mtu wa kawaida, imani yake sio ya kawaida. Ndio huyu Akida. Kuna watu ni maakida. Kuna mtu yuko razi kusaidia kupe kula, lakini sio mtaji. Kuna mtu anafurahi tu kukusaidia, lakini afurahi kukuona umeinuka. Akida alikuwa anafurahi kumsaidia mfalme, lakini hataki mfalme apate unabii kwamba watu waache kula nyama za watu, waache kula mavi ya njiwa, wale unga mzuri, Akida akasema hivi, haiwezekani. Madirisha ya mbinguni yatafungwa. Nabii akamwambia utakula kwa macho. Kuna mtu umeongozana naye kwa maisha, sijui ulibatizwa naye, sijui unasali naye, yuko lazi kusaidia, nani atakuzika kuliko kuondokana na mizimu? Masheketa raba sana rabo. Nikasema ni mbingu gani hii? Kama mimi ni mchawi sawa, lakini sijahubiria watu hawa. Mimi sitaki ajahubirie mimi au nyumbani kwangu, sinataka hubirie watu hawa. Je, wewe ni askofu gani unayezuia mtu kuja kuhubiri wokovu? Wewe utaenda mbingu gani? Mimi sawa, nimeita mtu ahubiri wokovu, wewe unasema usiende. Yule mtu imani part off. Sasa si haja ninyooshe, sio mwacha nihubiria, ninyooshe. Kweli nasema watumishi wanaofungiwa, mtatoka rangoni. Amen. Na wao madui tutawaweka rangoni. Amen. Nasema nikiwa nabii wa Bwana, nabii nitawastaafisha hawa. Ndio nasema ninawastaafisha hawa. Kila anayezuia msiokoke, anayezuia injili astaafishwe. Mungu ninayemtumikia, amen, anaenda kufanya dharura. Amen. Mungu inatosha. Amen. Tosha. Mwacha uhubirie watu injili. Sasa umeokoka nini? Unazuia watu wasihubiriwe injili. Esther hajaokoka. Esther afai. Mwacha mtumishi huyo ahubirie watu wawe injili, waende mbinguni. Akanipa mpaka ushahidi. Nikakumbuka Misali, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Nikamwambia kama kweli una uhakika wamekukataza, nipe ushahidi. Akanipa ushahidi.
kwa sababu nalinda moyo. Ndipo Mungu akaniambia, wewe ni nabii, kemea kila anayezuia watu msisikie injili. Nakwambia ninamstaafisha, utashanga. Amen. Wastaafu, wastaafu kwa jina la Yesu. Mungu ana njia nyingi za kustaafisha watu. Anaweza fanya hata sauti isitoke eti. Anaweza fanya hata ushindwe kusimama madhabahuni. Imefika wakati injili ihubiriwe. Ndio. Watu muweze kukombolewa. Amen. Akida huyu akaweka geti. Nabii akaingia kwa shida. Unabii wake kupimwa. Lakini kama wewe mfalme anakutegemea, kwa nini usifurahie kwamba sasa mfalme watu watakula unga mzuri? Kwa nini usifurahie kwamba sasa sintampa tena Diana lift, amenunua gari lake? Elisha akamwambia, utakula kwa macho. Akida huyu, hawa maakida, sifa kubwa, wana uchawi wa ndani. Sifa ya pili, wanakula nyama za watu. Hakutaka unga utokee, alitaka nyama ziliwe. Hakuna mtu atakula nyama yako au ya mtu wa familia yako mwaka huu. Injili ya leo sio ya upendeleo. Si nitakuchekea. Awe baba yako au mama yako, kama nakula nyama za watu, nakwambia ninamuua leo. Afae kwa jina la Yesu. Wao samage afu. Mchunguze. Mchunguze tabia zako. I don't care if your mother or your father. Hakuna mchawi kuendelea kuishi hapa. Amen. Hawatakula damu za watu tena. Hawatakula nyama za watu tena. Amen. Huyu akida ndio watu wakuu wanaong'ang'ania madaraka na kung'ang'ania tu dini. Akamwambia hapana, tuendelee kula mavianjiwa na nyama za watu. Usitabiri habari ya unga hapa. Usitabiri habari ya maji watu wafunguliwe. Ujiulize kwa nini mjengia pool. Kuna watu wamefanya vigizo ni, lakini nasema subiri. Amen. Wa subiri. Amen. Hii wiki ya mazangu. Amazao. Kama Mungu amesema nikae Kilimanjaro na watu mfunguliwe, hatutaacha ubaya uendelee. Amen. Ubaya hautaendelea. Amen. Hakuna amani kwa watu waovu. Kaa chini mwanangu. Akida akaleta ugomvi na nabii. Akaleta shida na nabii. Ahadi ya Mungu ni kuleta ushindi kwa kila unabii. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Kila unabii anaouachiria lazima uwe na ushindi. Kila unabii anaouachiria lazima uingie vita. Unabii kama hauna vita, yes, huo sio unabii kweli. Nabii, ili unabii wako utimie, jihoji mwenyewe. Amen. Wakoma wakasema, tukisema tukae tutakufa, hata tukiondoka tutakufa pia, basi na tuondoke. Amen. Kujikanseli mwenyewe ni bora sana kuliko kusubiri mtu aje kukukansel. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kujikansel wewe kama wewe. Amen. Wakoma hao walipata ushindi wa kupiganiwa kwa sababu walijihoji. Napenda sana mtu anayejihoji. Amen. Mtu anayejihoji hupata msaada haraka. Mtu anayejihoji hupata matumaini. Amen. Kufa tufe, tukipona na tupone. Amen. Lazima ujiadvise mwenyewe. Amen. Patie Yesu makofi. Amen. Misali 17. Rafiki hupenda siku zote. Kuwa na watu wazuri. Utasoma Misali 17:17. Kuna rafiki kwenye maisha ni kama ndugu.
natamani kupata watu wa aina hiyo ambao watakukansel. Ukijihoji wewe kisha utapata watu wazuri watakukansel. Amen. Nipate watoto kama ndugu. Kama ndugu. Mungu akufanye kwa ndugu yangu. Napokea kwa jina la Yesu. Neno linasema usimwamini rafiki. Mika 7 mstari wa 5. Usimwamini rafiki, ina maana si marafiki wote wako sahihi. Usimwamini rafiki, alinde milango ya midomo yako. Ina maana usibwatuke kila maneno yako. Mengine ficha moyoni. Kuna mtu namsaidia? Amen. Mika sura 7 mstari wa 5. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalai kifuani mwako asijue habari zako. Kuna mambo hata mke wako humwambi, hata mme wako humwambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini? Si kila mtu ni rafiki. Kuna watu ni maakida, wananyima unabii usitendeke. Akamwambia Mungu atafunga milango ya mbinguni. Unabii unaotabiri unga mzuri hautatokea. Ukisoma mstari wa pili kwenye hiyo Wafalme, nipe mstari wa pili. Wafalme wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akajibu, akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama kama Bwana akifanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Swali, aliyemwambia Elisha ni nani? Si ni Bwana? Bwana. Sasa kwa nini wewe mchawi unasema Bwana tena funge? Nani anasema muujiza wako ufunge? Nani? Nani anasema familia yako isifungiwe? Nani? Naona majibu yanatokea. Napokea kwa jina la Yesu. Majibu yanatokea. Napokea kwa jina la Yesu. Tatizo la ukoo wako halitaendelea tena. Amen. Tatizo linalowalia, yes, halitaendelea tena. Amen. Mungu awaweke ushindi. Nipatie Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 24. Mfalme Ben-Hadad wa Samaria alikuwa ni mfalme ambaye haamini nafasi alionayo. Amini mahali ulipo. Hakutakiwa hata kumtegemea mfalme. Alitakiwa jue Mungu aliyemweka kwenye ile nafasi. Amen. Kuna mahali Mungu amekuweka, haujui kama umewekwa na Mungu. Unadhani umewekwa na watu. Mungu amekuweka ili uweze kumaliza hilo tatizo hapo. Neno linasema, ikawa baada ya hayo Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, wakakwea kuusuru Samaria. Njaa ikawa huko Samaria, na tazama, wakausuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande vya 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande vitano vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi, ya sakafuni au ya shinikizo? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi naomba muwe na utulivu. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Ai, sema e Mungu. Kila anayetaka nile wapendwa wangu. Kila anayetaka nile wapendwa wangu. Kuna mtu hapa unashawishiwa na watu, hata mambo utaki kufanya. Mtu anaingia kwenye familia yenu, anashawishi, anaingiza magomvi, mnagombana nyie kwa nyie. Nyinyi kwa nyinyi. Hamna amani. Nyinyi kwa nyinyi. Afu yeye yuko salama. Kuna mtu anakushawishi, achana, achana na hii ndoa. Mwambie achana wewe kwanza. Unaachana, afu yeye kesho ukimwambia mbona hujaachana, anakuambia mimi bado naendelea. Mwanamke huyu akamwambia mwenzie tule.
mwambie tule wako kwanza. Mjinga huu akala. Akala mtoto wake. Unabii unapopingwa kuna faida, kuna madhara. Madhara yalitokea. Watoto wasio na hatia wakachemshwa kuliwa. Mtu anapopinga unabii hata msio na hatia mnakutana na mauti. Leo nikiwa maombi muda wa saa 9 nikapelekwa pale stendi kubwa. Nikiwa nakimbia hivi sintamtaja huyo mtu kwa sababu yuko hapa. Hivyo sitaki asikie kuogopa. Nikaambiwa, nabii, mtoto wa huyu amekufa. Nikaambia amekufa? Eh. Hapana, hajafa. Wanadumbukiza ndani ya ice. Watu wanakimbizana kuzika. Mwingine tena, ice tatu zikawa zimegongana kwa wakati mmoja. Kwa kuwa wewe ni muumini wa ima dhabahu, hatutazika. Amen. Hatutazika. Amen. Mwanamke huyu akakubaliana ushauri ambao sio mzuri. Anashitaki sasa kwa mfalme. Anamwambia, basi tukamtokosa mtoto wangu, tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ndivyo ilivyo. Kuna mtu anakutoa hapa madhabahuni, yeye bado yupo. Hayuko hapa madhabahuni. Lakini ananifuatilia hapa. Alafu anakuambia usiende. Bwana Yesu. Yoyote anayetaka nyama ya wapendwa wangu kwa jina la Yesu aliwe yeye. Baba, katika jina la Yesu, yeyote yule anataka nyama ya wapendwa wangu na moro kwa mamlaka ya jina la Yesu aliwe yeye katika jina la Yesu. Adui yoyote anataka kula nyama ya wapendwa wangu katika jina la Yesu aliwe yeye kwa damu ya Yesu, aliwe yeye kwa jina la Yesu. Kila watu kwenye maisha yangu, kila watu, kila marafiki wabaya, washauri wabaya, wananishauri mabaya katika jina la Yesu, nasema waliwe wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema aliwe yeye kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adui yoyote yule anataka kula kiwango katika jina la Yesu aliwe yeye kwa jina la Yesu. Aliwe yeye, aliwe yeye, yeye na ushauri wake, yeye na washauri wake katika jina la Yesu. Nasema waliwe wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ni shauri ya mabaya, kila ni tokee mabaya, mabaya mpato yeye, mabaya mpato yeye, yeye na nyumba yake katika jina la Yesu. Nakataa kujihusisha na mashauri yao, najitenga mbali na mashauri yao kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayo mashauri yake pepo kwenye maisha yangu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakatonda mazanda. Andereposanda katika jina la Yesu, na wondo wa watu. Amen. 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 Fire. Baba, katika jina la Yesu, yoyote anataka kunywa damu za wapendwa wangu anywe mwenyewe damu yake katika jina la Yesu. Yoyote anataka damu za wapendwa wangu anywe mwenyewe katika jina la Yesu. Anakunywa damu ya wapendwa wangu, inaamuru wewe basi kwa jina la Yesu. Jikweze barama hasegete kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yoyote wewe Bwana, atu yoyote atamalizia damu ya wapendwa wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, kila anayetaka kula nyama ya familia yangu, kila anayetaka kula nyama ya familia yangu, kila anayetaka kunywa damu za watu kwenye familia yangu, kila anayetaka kunywa damu za watu kwenye familia yangu, ale nyama yake mwenyewe, ale nyama yake mwenyewe.
Yesu Ninakemea kila uovu. Amen. Kila uovu. Amen. Kwa familia yenu. Amen. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila uovu. Kila uovu. Ufike mwisho leo. Ufike mwisho leo. Kila uovu. Kila uovu. Nasema mchawi yoyote aliye kwenye familia. Huyu mwanamke ni mchawi. Amezaa mwenyewe, anatokosa mtoto wake. Yoyote aliye kwenye familia anafanya mtu asiye na hatia anaingia kwenye hatia. Unabii huu hata ukwepa. Amen. Unabii huu hata ukwepa. Amen. Atakula nyama yake. Amen. Yes. December hii. Yes. Atakula nyama yake. Amen. November hii. Yes. Atakunywa damu yake. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Neno linasema kwenye Hesabu, usimwache mwanamke mchawi akaishi. Yes. Exactly. Yoyote anezuia unabii kwenye maisha yako wa majibu, atakula nyama yake mwenyewe. Amen. Kachi nikusaiti. Uovu kazidi. Na unasema uovu kazidi usoni panchi. Uovu. Watu wanakula vitu ambavyo hawatakiwi kula. Wanakula watoto wasio na hatia. Kuna mtu kisa mama mko anakuchukia, anaharibu mimba zako. Anakula hivyo vitoto, anaharibu vitoto miezi mitatu tu. Uovu. Uovu umezidi. Chuki tu. Chuki. Inaingia kwa familia, ndio hali ilikuwa inaendelea hapa. Ndio hali ilikuwa inaendelea. Na ndio hali zinaendelea sasa. Ndugu kwa ndugu amuongee. Chuki. Uovu umeingia. Mnasababisha matatizo kwenye familia. Leo Mungu akupiganie. Amen. Leo Mungu akusaidie. Amen. Mungu hata muacha muovu salama. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Neno linasema sisi ni wa Mungu. Sisi ni wa Mungu. Pokea ulinzi wa kimungu. Na wao ni wa uovu. Tuwajua kuwa sisi tu wa Mungu. Na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Pokea kuingia nafasi hii. Isaya 49:22. Nabii Isaya anasema, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Mungu anasema hapana amani kwa watu wabaya. Usimwache mtu muovu na amani. Mtu muovu hatutamwacha na amani. Mbingu zikutetee. Amen. Ile Wafalme wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 52. Sulemani anasema Adonia akionekana hana uovu ndani yake ataishi. Lakini akionekana na uovu atakufa. Daudi alitaka mwanae Sulemani ndo awe mfalme. Adonia akajiwekea ufalme, akajiwekea farasi, akajiwekea magari, akatangaza, akasema mimi ndo mfalme. Wakati huo Daudi ameshazeeka, akataka kuchukua nafasi ya Sulemani. Neno linaniambia ya kwamba nabii akamwendea huyu mwanamke, akamwambia mfate mfalme, mwambie ahadi na agano alilokuahidi juu ya Sulemani. Aliyeingilia hiyo kesi alikuwa ni nabii. Mfalme akasema Sulemani ndio awekewe mafuta, yeye ndiye awe mfalme, sio Adonia. Adonia alipoenda kupiga magoti kwa Sulemani, Sulemani akamtenda kwa kii, akamwambia kama ndani yako hakuna uovu utaishi, lakini kama ndani yako kuna uovu utakufa. Yes. Na ndivyo ninatabiri. Amen. Kila mwenye ubaya ndani kwenu hataishi. Amen. Amen.
afe kwa jina la Yesu. Ubaya ukionekana kwake hataishi. Amen. Uovu ukionekana kwake hataishi. Amen. Tumechoshwa kuzungukwa na mende. Mungu atuweke malaika. Amen. Wa ulinzi. Amen. Mungu aweke badiliko. Amen. Kwenye familia zetu. Amen. Pokea majibu. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea ushindi mwanangu. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea kibali. Napokea kwa jina la Yesu. Sema e baba. E baba. Kila muovu. Kila muovu. Anezunguka kwa familia yetu. Anezunguka kwa familia yetu. Kama umeona uovu ndani yake. Kama umeona uovu ndani yake. Asiishi. Asiishi. Usiombe na mike, ombeni wote. Omba. Ndio. Fungua sauti, omba. Katika jina la Yesu, kila uovu uovu ndani ya adui yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, usiruhusu uovu ndani ya adui yangu kaiche. Adui yangu mwenye uovu juu yangu asiese kwa jina la Yesu, asiese kwa jina la Yesu, kufa na afe, nasema asiese katika jina la Yesu. Amen. Neno linasema hapa kuwa na mtu kama hapa, kwa sababu mke wake alimshawishi maovu. Kuna watu tunaishi nao ndani lakini wana uovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unabii ukaachiliwa, damu yako italambwa na mbwa. Huyu ni Mungu wa kisasi. Deliverance tulionayo November hii, mwezi huu wa 11. Majali yanayotokeaga hayatatokea kwetu. Amen. Nilichokiona hapa stand Moshi hatutakiona. Lazima Mungu aweke usalama. Amen. Ayubu sura ya 4 mstari wa 8. Neno linasema walimao uovu na kupanda madhara watavuna hayo hayo. Hayo hayo. Kama mimi nilivyoona, hao walimao uovu, yani kuna watu wanalima maovu kabisa, wanalima mapaya. Hao walimao uovu na kupanda madhara huvuna hayo hayo. Wavune wenyewe kwa jina la Yesu. Wavune kwa jina la Yesu. Wavune. Wavune kwa jina la Yesu. Mhubiri 8:8. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho azuie au juu ya kifo. Mungu pekee ana wakati wa mtu. Amen. Mwanadamu hana wakati wa mtu. Amen. Zaburi sura ya 7 mstari wa 9. Ubaya wao wasio haki na ukome katika jina la Yesu. Amen. Ayubu anasema, Daudi anasema ubaya wao wasio haki na ufanyaje? Ubaya wao wasio haki na ukome. Ukome kwa jina la Yesu. Unaweza kufungua sauti yako? Amen. Sema ukome. Ukome kwa jina la Yesu. Ukome. Ukome kwa jina la Yesu. Mwanzo 39 mstari wa 9. Yusufu anasema, nitamtendeaje uovu bwana wangu, uovu mkuu namna hii? Anamwambia mke wa Farao, unaniambia nilale na wewe? Nitamtendeaje uovu bwana wangu, uovu namna hii? Maovu yanakufanya uwe against na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya unakuwa kinyume na Mungu. Ndio maana Yusufu alikataa kutenda uovu. Amen. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 28. Mwanamke huyu maovu yake nao yatenda, ameingiwa na roho ya uchawi sasa. Kara mtoto wake, kachemsha mtoto wake, anaenda tumle wakwako. Mwenzi akasema, nimeshakutana na Nabii Esther, nimebadilika, sintakula mtoto wangu. Amen. Sema sintapoteza wapendwa wangu tena. Sintapoteza wapendwa wangu tena. Waweza usire. Kuto kumleta mtu kwenye maombi huko ni kula. Kumuacha mgonjwa huko ni kula. Usikubali ugonjwa muumize mpendwa wako. Amen. Mpeleke kwenye kweli ya Mungu aweze kufunguliwa. Sema Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Neema yako. Neema yako. Itusaidie. Itusaidie. 2021. 2021.
tuingie kwa ushindi. Tuingie kwa ushindi. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Isaya 49 mstari wa 26. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama zao. Nipatie huo mstari. Ukisoma ile Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 29, wakala nyama ya yule mtoto, wakawaonea. Ukisoma Isaya 46:26, neno la Bwana linasema, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama zao wenyewe. Hebu tusome. Wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Asa mtu anakuambia hivi, nabii ni prayer point gani anatupa hapa? Ndio hii hapa. Sio mimi. Sio? Sijasema mimi, nilichoambiwa November hii wageuzie kisasi wachawi. Wajire wenyewe. Mwanangu, hao wanaokupa sukari, iwale wenyewe. Amen. Wenyewe. Anasema nipe maandiko. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Anayewalisha ni Mungu. Mwambie Mungu, inua malaika wako wakawalisha maadui zangu nyama zao. Mungu, inua malaika wako wakawalisha nyama zao wenyewe, maadui zangu wakanywe damu zao wenyewe. Amen. Hii ni prophetic ministry. Hatucheki na mchawi hapa. I don't want to die. Bado nahitaji kuishi. Neno limesema utaona watoto wa watoto wako. Ndio kwanza mwanangu anamaliza form 4. Bado hata sijaona wajukuu. Unataka kunipeleka wapi? Mwambie adui, wapi? Wapi? Hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Neno linasema, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Bwana, ni mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Weka jina lako hapo. Ni mwenye enzi wa Esther. Jaribu kunigusa, utajigusa mwenyewe. Yes. Kumbe damu nayo inarewesha. Watalewa damu zao hao, wataanza kukosana wao kwa wao. Wakosane kwa jina la Yesu. Maadui wateketezwe kwa jina la Yesu. Wateketezwe kwa jina la Yesu. Yeye anajitambulisha, si nabii aliyesema, si nabii Isaya, ni Mungu mwenyewe. Mwenyewe. Kuna mtu unachukia maombi kama haya kwa sababu na wewe ndio uko hivyo. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Hapa say Mama Francisca is talking. Mama Francisca is talking. Kuna mtu anakuambia maombi gani haya? Kwani ni mimi? Ni Mungu ndo aliyesema. Ndio maana anasema, asema nani? Bwana. Bwana sio Esther. Na wote watajua yeye ni mlinzi wa Esther. Amen. Pokea kupiganiwa na Bwana. Napokea kwa jina la Yesu. Kansa ikuachie. Iniachie kwa jina la Yesu. Kansa ikuachie. Iniachie kwa jina la Yesu. Uvimbe ukuachie. Uniachie kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu ananisisitiza uombe tena, simama juu, weka mkono kichwa. Amen. Sema, e Mungu naye wapigania watu wako. E Mungu naye wapigania watu wako. Wote. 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 Wanaonionea mimi Esther. Wanaonionea mimi Kelvin. Wafanye walewe damu zao wenyewe. Wafanye walewe damu zao wenyewe. Wale nyama zao wenyewe. Wale nyama zao wenyewe. Omba, pray to God. Baba, katika jina la Yesu, kila anayenionea, kila anayenionea mimi Kelvin, Mungu wa madhabahu ya PMIC, wewe ni mlinzi wetu. Bwana, wafanye wanye damu yao wenyewe katika jina la Yesu. Fanya maadui zangu, fanya waonevu wangu wanywe damu yao wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, wafanye kunywa damu yao wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema wanywe wenyewe, walewe kwa damu yao, wale nyama zao wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila adui kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, kila adui kwenye maisha yangu, kila anayenionea, nasema alewe kwa damu yake. Awe Mungu wa madhabahu, amuru malaika zako waonyeshe watesi wangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu asikie maombi yako. Amen. Kaa chini mwanangu. Amen. Namba tatu, ubaya mwingine tunaoona hapa, uovu, ni familia kutawanyika. Ule mstari wa 28, neno linasema kwenye hii Wafalme wa Kwanza sura ya 6:28,
mtu huu alisema tumle mtoto wako leo. Ni familia ni kutawanyika. Ndio maana nabii ilimpasa aende langoni pa Samaria aachilie unabii. Ndio maana leo imenipasa niachilie unabii. Amen. Ni family deliverance, kizazi chako lazima kikombolewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Familia inaingia kutawanyika. Mtu huyu akaleta mfarakano kwenye familia. Akamfanya mama amle mtoto wake. Kuna mtu anafanya mkose maelewano na watoto wako. Anakufanya mtoto asikusikilize. Anafanya watoto wako wasikusikie. Watoto wako wasikuelewe. Watoto uliowazaa wewe mwenyewe hawasalimiani, hawakupendi, hamna maelewano. Ni mfarakano wa familia. Mwanangu, mnaenda kupatana. Amen. Mnaenda kupatana kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu wanaharibu familia yako, halafu familia zao wamezikumbatia. Wamezikumbatia. Lakini wanataka watoto wako wasikupende, wasikutumia hata soda, wala msionge, wala wasifauru. Ndio maana nikasema, tunaomba maombi ya familia. Amen. Mungu aweke amani kwa familia. Napokea kwa jina la Yesu. Kuna watu ni waajabu. Unakuta mtu, watu wanamsema mke wako vibaya, na wewe umekodoa macho na wasikiliza, alafu unaondoka. Ni mfarakano huu. Mke wako anasemwa vibaya, na wewe unakaa hapo, wanamaliza kuongea, wanakunywa maji, wanaondoka. Unasema tu Mungu anajua. Mungu anajua. Fukuza watu. Watafanya msifike mwisho. Ashukuriwe Mungu kwa mume wangu George. Usisubutu kunisema vibaya. Amen. Nakwambia utaondoka mwenyewe. Yeah. Kuwa mtu ambaye usikubali mtu anawafarakanisha. Huyu mama aliingia kufarakanisha hii familia. Akafanya mama mtu amle mtoto wake. Hey my God. Kuna mtu hapa hata dada yako amsalimiani. Kuna mtu amewafarakanisha mtu huyu. Mmoja. Mtu mmoja tu. Hakuna amani kwa waovu. Nasema watapata amani. Amen. Katika jina Yesu watapata amani. Waikwepata jina la Yesu. Mungu wangu akutetee. Amen. Mungu wangu akupiganie. Napokea kwa jina la Yesu. Ule mstari wa 29. Mstari wa 29 kwenye hiyo sura ya 6. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Yaani point inaniogopesha sana. Tukampika tukamla. Ndio nitaacha kuomba maombi ya faya mimi. Bana, mgeukie mwenzio mwambie mimi sitaki kuchemshwa mimi. Mimi sitaki kuchemshwa mimi. Sitaki. Sitaki. Nitaomba. Nitaomba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Sitakuruhusu uhadisie ubaya wa kanisa mbele yangu. Sintaruhusu useme mamle. Sintaruhusu nitakupiga fai. Sintaruhusu mseme mama wani. Sintakuruhusu. Sintaruhusu. Usiruhusu mtu kukuharibu kwa familia yako. Usiruhusu mwanangu. Ukimruhusu atakukula nyama. Yeah. Akishamaliza, wewe mtu anakuja, anaisema madhabahu, unamwangalia. Anamsema nabii wako, unamwambia tu hii. Anasema watu wa kanisani, viongozi wale wabaya, hii. Wale wa mama pale kanisani wabaya, hii. Unakodoa macho kama umesimama mlangoni. Ondoka hapo mlangoni. Fight for your destiny. Amen. Fight for your destiny. Ukifunga mdomo unafunga hatima yako. Yeah. Ukifungua mdomo unafungua hatima yako. Amen. Unasema ninakataa na sikubali. PMYC imenifungua. Sinta kuruhusu ule nyama yangu. Wewe unataka kula nyama yangu. Ninakataa na sikusikilizi. Ninaifahamu tangu KDC. Yes. Ninaifahamu hii mazabao. Namfahamu huyu dada tangu akiwa mdogo kama yule. Utaniambia kitu kwa sababu unataka kula nyama yangu. Kuna watu ukipita hivi njiani anatamani kutafuna masikio yako maana anaona yananukia. Eh? Wewe ujui niulize mimi nabii. Yaani kuna lijitu kazi yake kusikia harufu. Mwanzie akipita anatamani nimle. Nimle, nimle, utamjuaje pale anapoanza kumsema helpers wako. Mfano mtu amseme rusi kwako, utafurahia? Wakati amekupa gauni uvae. Si utamngata? Sema wangatwe. Fire kwa jina la Yesu. Fire! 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 Huwezi kumharibu helpers wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna amani kwa wabaya. Usiruhusu wabaya. Mifarakano kwa familia akaiharibu hii familia. Ikabidi huyu mwanamke akimbilie kwa mfalme. Sema leo nimekuja madhabahuni. Natoka na majibu yangu. Leo nimekuja madhabahuni natoka na majibu yangu. Natoka na majibu yangu. Natoka na majibu yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mhubiri anasema Mhubiri 8:11. Kwa kuwa hukumu juu ya watendayo mabaya haitekelezi upesi. Mungu itekeleze hiyo hukumu. Mioyo ya wanadamu inakuwa mibaya kwa sababu hatuwahukumu maadui. Maombi ya hii Novemba tutamhukumu adui yako kwa jina la Yesu. Amen. Mwambie Baba jitokeze. Baba jitokeze. Poteza wanaonipoteza. Poteza wanaonipoteza. Lord arise. Dogan. Lord arise. Lord arise. West is the waster. West is the wasters. Pray to God. Father, in the name that is above every other name, the name of Jesus, arise to me today. Rest in my wasters, the wasters of my life, the wasters of my business. Rest them in the name of Jesus. Every waster in my ministry, every waster in my life, oh Lord, arise today and rest them by fire, by force, by fire, by force. Rest my wasters wherever they are. Rest them wherever they've been hidden. Rest them in the name of Jesus. What's their families? What's the mighty name of Jesus? I am. Amen. Mungu wangu wapoteze. Wapoteze. Wanaokupoteza. Wapoteze kwa jina la Yesu. Sema Mungu wapoteze wanaonipoteza. Mungu wapoteze wanaonipoteza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kaa chini mwanangu. Wangapi unabarikiwa? Amen. Leo ni maombi. Oh yes. Umwezi ni maombi. Yo. Ukitembea na mimi na maombi haya, watapotea wenyewe, yani watapotea. Amen. Na utaenda mbele kwa ushindi. Amen. Na utapokea watu wanaoenda na wewe kwa ushindi. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Mfalme akatuma watu kuuliza kwa Mungu wa Ekron. Matatizo yamezidi. Wafalme wa pili sura ya kwanza mstari wa pili. Akatuma watu kuuliza kwa Dagon, Mungu wa Ekron, the God of Ekron. Alipokuwa akienda kutuma watu, mfalme aliugua. Kwa kuwa ameumwa, mabaya yamemfika. Akaenda huko, mstari wa tano. Nipatie mstari wa pili. Na Azia akaanguka katika dirisha la chumba chake. Akaumwa kalala kitandani. Nipatie mstari wa tatu. Watatu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia mtumishi, ondoka ukaonane nao. Na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria akawaambia, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mkaenda kuuliza kwa Beelzebub, Mungu wa Ekron? Mungu yuko mamle. Hatutaruhusu tena vibanda vya waganga. Hatutaruhusu vibanda vya wachawi. Amen. Na wote wanaoenda kuuliza kwa waganga hawatashuka kwenye vitanda vyao. Amen. Wafe kwa jina la Yesu. Say, Mama One is talking. Mama One is talking. Elia akawatokea. Mnaenda wapi nyie? Nyie mnaenda wapi? Mstari wa tano. Lakini mstari wa tano, wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, "Mbona mmerudi?" Wakamwambia, "Mtu alitutokea akaonana nasi, akatuambia, enenda urudi kwa mfalme yule aliyewatuma. Mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Kilimanjaro pale PMYC hata mnakwenda kwenye mizimu?" Utaona Desemba watu wanavyokuja kutambika. Utaona magari mazuri hapa. Yaani kuna mtu aje Moshi Desemba, lakini lazima aje. Fire. Kuna watu wanakuja kuuliza kwa Dagon. Wanakuja kuuliza kwa Ekron. Hapana, njoo usalimie. It is good to back on. Oh yes. But it's not good kurudi kuanga. Hiyo sio good. Mwambie jirani hiyo sio good. Hiyo sio good kabisa. That's not good. Wanamwambia mfalme, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli
Hata mnakwenda, naomba nirekebishie screen yangu. Kuuliza hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu, Mungu wa Ekron, basi kwa ajili ya hali hutashuka katika kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Wanaoenda kuroga, wanaoenda kwa waganga, yes, hawatashuka kwenye vitanda vyao. Amen. Si hivyo tu, nabii akaachiria unabii. Mungu amemwambia, na mimi Mungu ndo ameniambia nikuletee ujumbe leo. Anayepeleka jina lako kwa mganga, anayepeleka picha yako kwa mganga, anayepeleka watoto wako kwa mganga, yes, anayepeleka familia yako kwa mganga, ndio njia aliyorudia, hata rudi atakufa. Afe kwa jina la Yesu. Sema natoka mlangoni. Natoka mlangoni. Nipatie maandiko. Mstari wa saba. Akawaambia, je, mtu yule alitokea akaonana nanyi akawaambia maneno haya? Alikuwaje? Ni mtu wa namna gani aliyesema mtu akienda kwa mganga, akipeleka picha yako kwa mganga, akipeleka nina yukoje? Mfalme anajaribu kuuliza. Wakamwambia, alikuwa amevaza vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake, naye akasema ndiye Esta yule. Ni watu wa itu. Umevaa manyoya mamii. Powerful. Yeah. Naye akasema, sikia, maadui zako wananifahamu kuliko unavyonifahamu. Ndio. Hata saizi wakiita picha yako, hii madhabahu inajitokeza. Amen. Kuna dada mweupe hapa, ana nguo kama manyoya amekuja hapo. Usirudi tena. Kweli. Mfalme akasema, huyo ni Elia. Wote mliopokea upako Ijumaa. Napenda sana watu wanaomba Ijumaa. Wote mliopokea upako Ijumaa, ninatabiri kwa maisha yenu. Tabiri. Mchawi akiwagusa, madhabahu itatokea. Amen. Madhabahu itatokea. Napokea. Madhabahu itatokea. Napokea. Madhabahu itatokea. Napokea. Madhabahu itatokea. Amen. Pokea upako. Napokea. Pokea. Napokea. Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. If you are not here, we should say fire. Fire. Kachini mwanangu. Powerful. Mama one is talking. Hivyo unapoenda kwa waganga ni uovu. Nenda kwa mtu wa Mungu. Kwa mtu wa Mungu kutakuhitaji unyenyekevu. Kama unataka ushindi kwenye hii vita, unyenyekevu. Kujua historia ya hiyo madhabahu. Historia ya hii madhabahu, ili tupate ushindi, kwanza tunaamini katika nabii. Tunamwamini Mungu anatufanikisha. Amen. Tunamwamini nabii, tunapata mafanikio. Amen. Mungu anatuthibitisha. Yes. Nabii anatupa mafanikio. Amen. Kwa dada siye na kazi, kumpa mchanga unageuka milioni mbili, sio kitu cha mchezo. Kabisa nabii. Sio kitu cha mchezo. Mwingine atatukana, mchanga. Huyu nabii anawabebea michanga, mwambie ndio. Nitakubariki kama mchanga wa pwani. Amen. Ulitaka nipe nini? Nikuulize. Hivi tuseme, mimi ningempa milioni mbili, wewe sema kweli. Ningempa. Hata 500,000 siku ile kwenye ibada ningempa. Nisingempa, kwani amefanya kazi gani? Mimi sio yeye kama hujafanya kazi. Lakini Mungu anapofanya dharura, anaubadili mchanga kuwa akaunti yenye pesa. Miracle man. I receive. Miracle man. I receive. Miracle man. I receive. M-Pesa. I receive. Airtel money. I receive. Receive it. I receive. Jesus name. Amen. Kaa chini mwanangu. Hivyo mfalme huyu, baada nyenyekee, baada amfate nabii Elia. Umesema sintashuka kwenye kitanda. Umesema tusiende kwa waganga. Umesema nisiulize. Unataka nifanyeje? Mfalme akasema, nipe mstari wa tisa. Nipatie mstari wa tisa. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Elia
akamwendea na tazama ameketi juu ya kilima, akamwambia ewe mtu wa Mungu, mfalme asema hivi, shuka. Mfalme anasemaje? Shuka. Shuka. Shuka upesi. Nabii amekaa. Ameachilia unabii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njoo Kene wangu, piga makofi kwa ajili ya Kene. Papa Kene. Mr. Rasta. Kimbia, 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 kimbia. Mzee bado tunatembea na deliverance ya getini eh. Kakae pale mamle. Naomba watu wanne wamfuate. Watu wanne mfuate. Aha. Aha. Mmoja apelekee mic. Weka, weka. Ka. Aha. Mwambie mfalme anasemaje? Mfalme anasemaje? Mfalme anasemaje? Shuka. Mfalme anasema? Mfalme anasema shuka. Anataka kasikie mwenyewe unabii uliosemaje? Uliosema. Nabii akasemaje? Nipe maandiko. Elia akajibu, akawaambia yule akida 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni, ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukawateketeza yeye akida na 50 wote. Ninatabiri kwa jina la Yesu. Yoyote anayekupeleka kwenye maovu. Ndio. Yoyote anayekupeleka kwenye maovu. Ndio nabii. Ateketeze. Ateketeze kwa jina. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Fire! Jesus. Amen. Akatuma kundi lingine. Naomba watu wanne kimbia. Kimbia watu wanne, kimbia. Niteketeze madui ndani yako. Teketeza mami. Fika pale. Aha. Akawaambia mfalme anasemaje? Mfalme anasema shuka. Sijawaambia nyinyi muondoke mliokuwa hapa. Sijawaambia muondoke. Na ndio maana hamjibiwi. Aha. Wewe ni mwana wa nabii uko hapo. Amen. Mfalme anasemaje? Mfalme anasemaje? Shuka, shuka. Twende. Shuka. Elia akajibu. Elia akajibu. Akajibu tena. Akamwambia ewe mtu wa Mungu, nipatie mstari wa 10. Wewe unasoma na mimi maandiko umevamiwa wiki hii. Elia akajibu akamwambia yule akida 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu na moto na ushuke kutoka mbinguni. If I be a man of God, if I be a prophetess of God, yes. If I be a man of God, yes. If I be a prophetess of God, sema nabii. Every witch in your family, every power in your family, every demon in your family, kila nguvu za mapepo, kila nguvu za majini, yes. Moto. Moto ushuke. Ushuke. Fire! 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 Watakatazwa. Fire! Watakatazwa. Watakatazwa. Fire! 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 Yoyote yule anayesema kanileteni picha yake, kanileteni familia yake, kanileteni mnataka damu zao, kanileteni nguo yake. Kuna watu nguo zenu mpaka za ndani zimepotea. Kaleteni. Yoyote nikiwa kama nabii wa Bwana. Amen. Moto kwa ima za pao. Yes. Uingie kwenye mwili wako. Amen. Uunguza wa maadui. Yes. Fire! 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 Jesus! Fire! Akatuma wengine. Nyi wanaume nyie mtaondoka bila majibu. Wanawake wanawashinda kweli, nyi mnasema tu vai. Fire. Fire. Waache, wamejitahidi. Wapeleke. Akaenda. Akaenda. Nipatie mstari wa 11.
akatuma 53, akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwende. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Nipatie mstari wa 12, nipatie mstari wa 13. Tena akatuma 53, hawa hapa 53 ni hawa 50 wameongozana. Wacha upate kibali, kaeni hivi foreign, sawa? Rudi nyuma, rudi nyuma. Huyu ni kiongozi, unielewe somo langu. Amen. Huyu amebeba watu. If you need a prophecy, you need to be humble. Exactly. Kama unahitaji unabii, yes, unahitaji kuwa mnyenyekevu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu akida wa 53, wa kwanza wakalambwa na moto, wa pili wakalambwa na moto, wa tatu alichofanya alifika. Njoo mwanangu, nyinyi mlikuwa mmelala chini, aliyewaambia msimame nani? Njoo. Huyu alipotoka huko, njoo na kundi lako, nataka nikufundishe kwa mfano utanielewa. Rudini kundi hivi, rudini nyuma, kiongozi wenu akae mbele, unielewe vizuri sana. Kama unahitaji kweli, Mungu ameniambia moto upo kwa hii madhabahu, lakini kuna kitu watu wanatakiwa wachue. Amen. Kitu wachue. Yes. Huyu watatu alipotumwa na mfalme, ninakutuma uende pale. Alipofika pale kwa mfalme, na kundi linamfuata kwa mbali, hivyo kwa mbali tu, njoni kwa mbali. Alipofika pale alipiga magoti. Kwa hii madhabahu hatupigi magoti kama wajibu, tunapiga magoti kwa sababu tunataka Mungu aseme. Amen. Alichoona kuna watu wameuliwa na moto. Usiposoma historia utairudia historia. Soma historia usirudie historia. Amen. Akida watatu alikataa kurudia historia. Akida watatu alikataa kufa. Akida watatu alikataa kulambwa na moto. Akida watatu alijua historia. Waliokuja huko walimwendea nabii wamesimama. Walimwendea nabii kwa mamlaka. Walimwendea nabii kwa mamlaka zao na pesa zao na usomi wao. Lakini mimi naweka usomi pembeni, naweka heshima pembeni, naweka ukuu pembeni, yes, naweka ukamanda pembeni, naweka ukanali wa jeshi pembeni. Ninafika kwa nabii napiga magoti. Amen. Kisha ninasema ninachokitaka. Amen. Kama unahitaji unabii, lazima ujue kunyenyekea. Amen. Kuna watu siku hizi wanapiga magoti wanambia, Shalom mama wani. Na mimi vile Mungu hajaninyima kutabasamu, na kuangalia, napata raha mimi. Nasema ibada itaisha kwe. Tumepiga, tumepiga, tumefika hapa. Hatutembei kwa ruturugia hapa. Hapa tunafanya mambo ki prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunafanya kila jambo ki unabii. Mwenzio umemwona amepiga magoti, jua kuna kitu anahitaji na mimi ninafuata. Soma. Amen. Umefika Mamle, haujui hata kinachoendelea, lakini ukamwona udada anakuja soge, anafika hapa, nikimsemesha Ruth anapiga magoti. Hata kama umefika leo, ukifika na wewe piga, soma historia, jua historia. Amen. Wale walikutwa wamekufa, ikabidi yule wa tatu anyenyuke, aende afike pale apige magoti. Tunaelewana? Amen. Neno linasema, nipatie maandiko. Tena katuma akida wa 53 pamoja na 50 wake, ameongozana na kundi lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ni kanali wa jeshi, kamanda, ni mtu mkuu. Na nabii Elia yuko kwenye serikali tu ya mbinguni, hana CV yoyote hapa duniani. Hata mimi mama wani sina CV yoyote. CV kubwa nilionayo wachawi wanajua vizuri. Amen. Wanaogopa moto uliopo hapa. Yes. Wanaogopa msiki uliopo hapa. Yo. Magonjwa yakai kwako. Yeah, utasa ukai kwako. Amen. Madani yakai kwako. Amen. Mataswa yakai kwako. Amen. Hiyo ndo CV niko nayo. Amen. Neno linaniambia akaenda akapiga magoti mbele ya nani? Ya nabii. Wale wa mwanzo walipiga magoti? Hapana.
walionyesha unyenyekevu? Hapana. Akaenda mbele ya Elia, akapiga magoti, akamsii sana, akamwambia, mtu wa Mungu, na kusii roho yangu na roho ya 50 hawa ziwe na thamani machoni pako, si machoni pa Mungu. Alianza kujua jicho la nabii likinitazama ni Mungu amenitazama. Amen. Kama roho yangu ikiwa na thamani machoni pako, hata Mungu ataiona ina thamani. Mimi leo ninaenda mbamu nikikutana na mama wangu, wewe mtu wa Mungu, ninaomba, nina uvimbe, wacha maisha yangu yawe na thamani machoni pako. Kisha mtu wa Mungu atamgeukia Mungu. Si kila mtu ana nafasi ya kusikilizwa. Mungu ana watu wanapeleka kesi. Amen. Alipofika pale, alipoongea hizi pointi, alipohitaji uthamani, ndio maana deliverance ya familia, roho 50 hawa na mimi hapa ziwe na thamani machoni pako. Watu wa familia yenu na wewe, Mungu azipe thamani roho zenu. Amen. Wachawi wasiharibu roho zenu. Amen. Wachawi wasiwapoteze. Amen. Ziwe na thamani. Amen. Ziwe na thamani mbele za Mungu. Amen. Madui wasiwachezee katika jina la Yesu. Neno linasema, nipatie mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamwambia Elia, baada ya huyu mtu kusema tu, malaika akamshukia. Malaika wa Bwana akamwambia Elia, shuka pamoja naye, usimuogope, ondoka ukashuke pamoja naye hata kwa mfalme. Ukitaka unabii uende na wewe mpaka nyumbani, unabii unakuhitaji goti lako, unyenyekevu wako, yes, hamu yako. Amen. Ya kupokea. Amen. Kuna mtu nimemsaidia? Yes, nimesaidia. Wale wa mwanzo walifunga mbingu, wa pili walifunga mbingu, lakini watatu wakafungua mbingu. Waweza kufungua mbingu leo? Amen. Fungua mbingu mwanangu. Napokea. Fungua mbingu mwanangu. Napokea. Fungua mbingu mwanangu. Napokea. Mbingu za heshima yako. Napokea. Mbingu za utuma yako. Napokea. Kwa jina la Yesu. Napokea. Damu ya Yesu. Napokea. Fungua mbingu. Napokea. Kwa jina la Yesu. Amen. Nanda na ushindi. Napokea. Wote mlioaka kuwa hapa madhabahu ni simameni juu. Yes, simameni juu. Thank you, my. Simameni juu. Thank you, Jesus. Kwa kuwa mmekimbilia madhabahu, nyosheni mikono yenu juu. Kwa kuwa mmekimbilia kupokea, ninatabiri, ninaachilia unabii, roho zenu na familia yenu ziwe na thamani mbele ya Mungu. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Dirisha lako limefunguka. Amen. Take it. I receive it. Shangilia Yesu. Amen. Nenda na urudi na ushuhuda. Pointi ya pili, Elisha alitamka, unapokutwa na tatizo, kuwa na mamlaka ya kuachilia neno la ushindi. Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza, Elisha alisema, kesho panapo majira haya. Elisha alipoona, nabii alipoona ubaya umeingia, njaa imeingia, aliachilia neno. Na wewe achilia neno mwezi wa 11, achilia neno la uzima kwenye familia yako. Amen. Mungu akujaze hekima. Napokea kwa jina la Yesu. Neno litakupa hekima. Anasema kwenye Luka 21 mstari wa 15, nitawapa hekima. Naomba huo mstari nisome. Luka 21 mstari wa 15. Nitawapa hekima ambayo watesi wenu hawatawashinda. Sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Mathayo 12:36 mpaka 37. Kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watalitolea hesabu. Kila neno ambalo adui amekuandikia atalitolea hesabu mbele za Bwana. Daniel sura ya 10 mstari wa 12. Daniel, ukiwa katika kuomba maneno yako yalisikiwa, kuwa na neno, tamka neno, tamka ushindi. Amen. Kinachosikiwa ni neno. Amen. Ndio maana kwa hii madhabahu tunaishi kwa neno. Amen. Hautaingia hii madhabahu katoka kama ulivyo.
kilichosikiwa Danieli alipoomba ni maneno. Maneno yako yalisikiwa, na mimi nimekuja kwa ajili ya hayo maneno. Malaika waje kwa ajili ya mahitaji yako. Napokea kwa jina la Yesu. Malaika watokee kwa ajili ya mahitaji yako. Napokea kwa jina la Yesu. Zekaria sura ya 3 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, "Shetani, Bwana na akukemee." Mungu amkemee adui kwenye maisha yako. Amen. Bwana kamwambia, "Shetani, Bwana akukemee. Ewe Shetani, Bwana akukemee." Isaya 7 mstari wa 7. Kila watakalopanga hawatafanikiwa. Isaya 8 mstari wa 9 mpaka wa 10. Fanyeni shauri halitathibitika. Pangeni hamtafanikiwa. Maana Bwana yu pamoja nasi. Marko 16 mstari wa 20. Bwana akatenda kazi pamoja nao. Mungu atende kazi pamoja na wewe. Bwana katenda kazi na kulithibitisha lila nani. Amen. Mungu alithibitisha neno lako. Amen. Mungu atende kazi pamoja na wewe. Amen. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Mungu alifanya kila kitu kwa kusema. Ndio maana nahitaji utamke. Thibitisha neno. Alisema, akasema iwe no. Patie Yesu makofi. Amen. Point yetu ya mwisho leo, tunashinda kwa ufunuo. Ufunuo. Elisha anasema wakati mfalme anatuma wale watu wakamuu, anasema ni nani wanasikiliza maneno kwangu? Wafalme sura ya 6 mstari wa 32. Wafalme wa 2. Neno linasema, aha, hakuna mtu anayepeleka habari zetu. Akamwambia undani kuna mamruki. Huku kwetu kuna mamruki. Nani anapeleka habari zetu? Wakamwambia yuko Elisha mwana wa Shafati. Kila unachoongea anasikia kule aliko. Nasema madhabahu isikie kile watesi wako wamepanga. Amen. Madhabahu isikie kile watesi wamekipanga kukuharibia. Amen. Na tukisikia tutawaharibu. Waharibiwe kwa jina la Yesu. Waharibiwe kwa jina la Yesu. Waharibiwe kwa jina la Yesu. Ufunuo ni mzuri sana. Ukienda na ufunuo utakusaidia. Mfano akasema basi mkamkamate. Wakaenda. Wanaenda kumkamata. Gehazi akaamka na kafagio kake asubuhi, anafagia uwanja, akaona jeshi linakuja, akasema mae tumekufa. Elisha, tumekufa. Elisha kamwambia nini? Jeshi limekuja kutuangamiza. Elisha kasema, Bwana, mfungue macho mtu huyu aone walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Mungu akafungua macho ya Gehazi. Kukataa ufunuo ni kukataa kufunguliwa. Kukubali ufunuo ni kufunguliwa macho yako. Amen. Say oh Lord. Oh Lord. Oh Bwana. Fungua macho yangu leo. Fungua macho yangu leo. Omba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Na kuomba Mungu mwaminifu yafunue macho yangu ya rohoni. Nipate kuona kile ambacho umekusudia kwenye macho yangu. Funua macho yangu ili nipane ulinzi wako kwangu katika jina la Yesu. I pray to you, oh Lord my God, open my eyes today, open my spiritual eyes. I want to see the destination of my life. Nipe panone hatima ya maisha yangu katika jina la Yesu. Yafungue macho yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, niuone katika jina la Yesu. Amen. Wakorintho wa kwanza 10:13. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Amen. Hilo huo mlango wako uwe wazi leo. Amen. Utoke kwa hilo jaribu. Natoka kwa ushinde hilo jaribu. Amen. Ushinde kwa damu ya Yesu. Amen. Ukisoma ile Matendo ya Mitume, neno linasema walipofika ule mlango wa chuma, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 10, lile lango la chuma liliachia lenyewe. Lililegea lenyewe. Mwanangu, hilo jaribu zito liondoke lenyewe. Liondoke kwa jina la Yesu. Liondoke kwa maisha yako. Liondoke kwa jina la Yesu. Liondoke kwa maisha yako. Liondoke kwa jina la Yesu. Hii hautamaliza na mateso kwa jina la Yesu. Amen. Hautamaliza kwa kilio kwa jina la Yesu. Amen. Anasema kwenye Mwanzo 22:17, uzao wako utamiliki marango ya adui. Miliki marango ya adui. Napokea. Miliki hayo marango. Napokea. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama juu. Uko tayari kuomba? Amen. Uko tayari kuomba? Amen. Kusanya viti. Sante Yesu. Thank you Jesus.
Maombi haya unaenda kuomba sasa. Si maombi ya kukaa. Ndio maana nimesema kusanya viti. Haleluya. Gerezani kwa dharura. Lile lango Matendo sura 10:12 liliregea lenyewe. Mwanangu, jaribu lako lina mlango wa kutokea kama anavyosema kwenye Wakorintho. Na dakika hii jaribu lako, hilo lango la chuma walilokufungia, walilofungia familia yako, yes, linaenda kulegea lenyewe. Lilegea kwa jina la Yesu. Na maombi haya sitaki ukae. Utaomba ukiwa unatembea. Ukitaka kupiga magoti, piga magoti. Ukitaka kutembea, tembea, lakini usikae. Amen. Maombi haya. Aliyeshindwa kabisa ataenda kule nyuma kukaa kwenye vile viti vya kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajiona kabisa umeshindwa kwa sababu maombi ni ya faya. Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto unashuka sasa kuomba na wewe. Amen. Na umeshindwa, wewe kaa kwenye viti, nitakufuata kwenye prayer line. Naenda kwenye viti, nitakufuata pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hilo lango la chuma lilainike lenyewe. Lilainike kwa jina la Yesu. Lilegee lenyewe. Lilegee kwa jina la Yesu. Ninaachilia unabii kwa maisha yako. Tabir nabii. Neno nasema fimbo ya Musa ikageuka kuwa nyoka. Ikalamba zile nyoka zote za Misri. Mwanangu, unabii wa hii madhabahu ugeuke kuwa hatari kwa maadui zako. Amen. Unabii wa hii madhabahu uwe hatari kwa maadui zako. Amen. Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, nyosha mikono yako. Wewe mwanangu uliyeko hapa na wewe unayetufuatilia, yoyote yule kwa familia yenu anayejiweka kiongozi, kiongozi wa mizimu, kiongozi wa ukoo wa mizimu, sauti ya mizimu za madhabahu, sauti ya kichawi, mti wa kichawi, mzee wa mila za kichawi, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, Novemba hii hata imaliza. Sijui kama mmenielewa. Ikiwa mimi ni nabii wa Bwana na Mungu ameniruhusu kukomboa watu hapa Tanzania. Amen. Na dunia nzima wao wananifuatilia. Yes. Sauti yoyote ya mchawi kwenye familia yenu. Amen. Kiongozi wa mizimu. Kiongozi wa ukoo wa mizimu. Yes, Lord. Mtu uliooteshwa wa kichawi, ninatabiri Novemba hii hatamaliza. Amen. Kwa jina la Yesu hatamaliza. Amen. Kwa damu ya Yesu hatamaliza. Amen. Kwa jina la Yesu hawatamaliza. Amen. Kwa damu ya Yesu hatamaliza. Amen. Kwa jina la Yesu hatamaliza. Amen. Kwa damu ya Yesu hatamaliza. Amen. Kwa jina la Yesu hatamaliza. Amen. Nasema Novemba hatamaliza. Amen. Ninatabiri na achilia unabii afukuzwe kwenye uso wa ardhi. Amen. Afukuzwa kwenye uso wa ardhi. Afukuzwa kwa jina la Yesu.
afukuzwe kwenye uso wa ardhi. Afukuzwe kwa jina la Yesu. Sema e Bwana. E Bwana. Kiongozi wa mizimu. Kiongozi wa mizimu. Wa ukoo. Wa ukoo. Wa kichawi. Wa kichawi. Kuna kiongozi wa ukoo wa baraka na kuna kiongozi wa ukoo wa kichawi. Huyo ndiye ambaye mimi napingana naye. Wa baraka Mungu ampe kuishi. Amen. Kiongozi wa ukoo aliye baraka Mungu ampe kuishi. Amen. Lakini yoyote anayeabudu mizimu, anayeendeleza mila za mizimu, anayeendeleza uchawi, sema Bwana. Bwana. Mfute kwenye uso wa nchi. Mfute kwenye uso wa nchi. Omba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila kiongozi, kiongozi wako wa kichawi, e Mungu wapie maisha, mfute katika uso wa nchi. Katika jina la Yesu, rakatonda masanda, lale blazega masanda kande, rabazana katonda, la proko makande rabazana, reakatonda masanda, lale blazega masanda lepo, kila kiongozi, omba kwa jina la Yesu, Mungu amfute kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Mazakata raba shandara bau. Raka dararara mazakara baba shandara bau. Mika naraba zakata raba shandara bakori aba zakate. Mazakata raba shandara bau. Raka tonda masana. Lale blasega masandara bau. Raba. Baba kwa jina la Yesu, kila wadoe, kila kiongozi wako wa kichawi, kwa jina la Yesu, Jehova mfute, Bwana muondoe, Bwana mfute, katika uso wa dunia hii, katika ulimwengu wa damu na nyama, na katika ulimwengu wa roho, afute kwa jina la Yesu, kila adoe, kila mkuu wa kichawi, kila mbaya uongo, kwa jina la Yesu, rabo zanda katonda, raga raba zende kutonda, Wewe mwanamke mchawi kwa familia. Afe. Wewe mwanaume mchawi kwa familia. Afe. Kwa jina la Yesu. Ufukuzwe kwenye hii ardhi. Ufukuzwe. Uso wa Mungu kukataa. Amen. Usikae tena kwenye hiyo familia. Amen. Na kusababisha mateso. Yes. Wagonjwa wako walioko KCMC wapone. Amen. Walioko Mawenzi wapone. Napokea kwa jina. Walioko Muhimbili wapone. Amen. Walioko Kilimanjaro Hospital wapone. Amen. Walioko hospitali zote wawe wazima. Amen. Mungu awatumie madaktari. Amen. Awape maarifa zaidi. Amen. Na hekima zaidi. Amen. Lakini ikitokea kesi na uhusiana na mchawi, madhabahu ya mamlaka itashughulika na. Amen. Wote wenye fungu la 10 pita madhabahu. Amen. Are you blessed? Amen. Umebarikiwa. Amen. Safi. Thank you Jesus. Wote wenye zaka pita madhabahu. Amen. Praise. Kama we alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo, iyo, Kalvari. Iyo, Kalvari. Iyo. Alinitafuta Yesu. Alinitafuta Kalvari. Akanitua na mizigo. Iyo, iyo, Kalvari. Iyo, Kalvari. Alinitafuta Yesu. Alinitafuta Kalvari.
first book. This is tithe and offering. Waweza kujiconnect kwa hizo namba zinapita hapo. Waweza ungana nasi. Ibada bila matoleo sio ibada. Ibada yako ili kamilike inahitaji matoleo. Mwanangu pepea. Yule akida akasema madirisha ya mbinguni yakafungwa. Sema Mungu. Mungu. Dirisha langu liko wazi. Dirisha langu lipo wazi. Funga uliotabiriwa. Yote imetabiriwa. Ninaenda kuupokea. Ninaenda kuupokea. Pepea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Baba ninaomba. Kwa jina la Yesu Kristo. Fungua madirisha yake. Amen. Weka unga mzuri. Amen. Weka unga mzuri. Amen. Mpe kutoka Bwana. Amen. Mpe kushinda Bwana. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Akaunti zako zifanikiwe. Napokea kwa jina la Yesu. Viwango vya mshahara. Wewe unayefanya malimbuko, yes, mazao yako yaonekane. Amen. Udongo tifutifu tokee kwako. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu mtoremo. Thank you Jesus. Alinitafuta Kalvari. Akanitua na wanavyokuongoza kisha utaenda mstari huo. Ibada ya matoleo kwenye hii madhabahu ni ibada yetu kubwa sana na ya heshima. Utasogea kwenye madhabahu ya Jehova, utaweka sadaka yako. Cornelio, sadaka yako na maombi yako vimemfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwaya, karibu mumtoremo. Mtaimba hapo mlipo kwa sababu hapa watu wanapita kutufanya sadaka. Tutaanza kule nyuma. Shemasi, panga mashemasi wako kule nyuma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
worship you, we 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 worship you. Familia yenu na kula nyama zenu lazima iwiki kama fagio limetenda basi itatenda zaidi. Amen. Daniel, maneno yako yalisikiwa na mimi nimekuja kwa ajili ya hayo maneno. Saizi ni saa ya kusikizisha maneno. Uko tayari kusikizisha maneno? Amen. Maombi haya usipige magoti. Utatembea, utasimama au vile viti kule nyuma. Kuna viti nilisema viacho kule nyuma. Utakaa kwa wewe ambaye unaona shida kusimama tena. Yani hayana masharti. Maombi ya kudiri na watu waovu usipige magoti. Tembea, simama au kaa. Nimekupa option ngapi? Tatu. Option ngapi? Tatu. Kaa na omba kweli. Tembea omba kweli. Simama omba kweli. Ila usipige goti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Prayer point number 1. Amen. Sema Yesu. Yesu. Sikia maneno yangu. Sikia maneno yangu. Maneno yangu yasikiwe. Maneno yangu yasikiwe. Wale wanaotufuatilia. Amen. Na wewe na preview maombi. Amen. Hii prayer point ya kwanza. Weka Danieli 10 mstari wa 12. Ee Mungu, sikia maneno yangu. Kilichomshusha malaika maneno yalisikiwa. Amen. Sasa maneno yako yasikiwe. Amen. Sema Baba katika jina la Yesu. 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 Kila mawakala wa shetani. Kila mawakala wa shetani. Waliopandwa kwa maisha yangu. Waliopandwa kwa maisha yangu. Waliopandwa kwa familia yangu. Waliopandwa kwa familia yangu. Wanaosababisha nilie. Wanaosababisha nilie. Familia yangu ilie. Familia yangu ilie. Popote walipo. Popote.
alipo. Wafe katika jina la Yesu. Wafe katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Nasema wafe kwa jina la Yesu. Kila mawakala wa shetani katika jina la Yesu. Nasema leo wape mawakala wa shetani wasabisha roho yangu kulia, roho yangu kulia, roho yangu kulia. Nasema leo wape kwa jina la Yesu. Bwana anasabisha mateso, anasabisha uchungu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu uko kwa jina la Yesu. Kila mawakala wa shetani anasema kwa jina la Yesu. Kila mawakala wa shetani kwenye maisha ya Yesu, nasema leo wape kwa jina la Yesu. Mawakala wa shetani Achia uchele wangu, achia huduma yangu, achia afya yangu. Amen.
Amen. Fire. Maneno yako yasikiwe. Amen. Maneno yako yasikiwe. Amen. Daniel anaambiwa, nami nimekuja kwa ajili ya hayo maneno. Amen. Pokea malaika wa vita. Napokea kwa jina la Yesu. Simama mwenyewe Bwana. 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 Simama. Simama mwenyewe Bwana. Namba mbili. Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwanangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapiga wakiwa njiani hapo walipopanda kutoka Mispa. Tumepanda kutoka January, niliachilia unabii. Mungu ameniambia ameyatia moyoni. Amen. Wale waliokufanyia mabaya anaenda kulipa kisasi. Amen. Ameniambia hautamaliza November na aibu. Amen. Hautamaliza November na hilo tatizo. Amen. Hapana. Ameyatia moyoni, yeye ni Mungu wa kisasi. Amen. Ameyatia moyoni. Moyo. Prayer point namba mbili. Ukiomba, jua Mungu ameyatia moyoni. Amen. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Yoyote yule aliyeweka maisha yangu. Yeyote yule aliyeweka maisha yangu. Maisha ya wapendwa wangu. Maisha ya wapendwa wangu. Na maisha ya watoto wangu niliowazaa. Na maisha ya watoto wangu niliowazaa. Maisha ya mume wangu au mke wangu. Maisha ya mke wangu au mke wangu. Aliyeweka kilio na misiba. Aliyeweka kilio na misiba. Nenda kwa maisha yake. Nenda kwa maisha yake. Mfanye aliye yeye. Mfanye aliye yeye. Pray to God Baba katika jina la Yesu. Baba pokea heshima. Baba pokea utukufu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba katika jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyeweka maisha. Aliyeweka maisha mkosi. Aliyeweka maisha mkosi. Baba kwa jina la Yesu. Aliyeweka maisha mkosi. Yeah,
Yoyote yule aliyekuwa ametuwekea kilio na kutuumiza kwa hii kanisa hapa, yoyote yule, maana kanisa ni familia yetu pia. Kuna mambo yanaumiza moyo, hatuwezi kukubali. Yoyote yule aliyeliza familia yenu, aliyekuliza wewe, Mungu ampeleke kilio, kimpate kwa jina la Yesu. Anasema yeye ni Mungu wa kisasi. Mungu ampeleke kilio. I say I don't care. Yes. If he is your mother or is your father. Yes. Today they're going to cry in Jesus' name. Amen. Wataenda kulia. Haleluya kwa jina la Yesu. Wewe kuna mtu atakuja hii ni za mema maana ni Mungu ameatia moyoni. Amen. Mungu ameatia moyoni. Simama mwenyewe Bwana. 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 Usimame na Mungu. Amen. Aweze kuwafanya wanywa damu wakanywa za damu zao wenyewe. Amen. Anasema yeye ni Mungu. Amen. Prayer point yetu ya mwisho kwa leo. Prayer point yetu ya mwisho kwa siku ya leo. Anasema kwenye Isaya, nitawafanya wanywe damu zao wote waliokuonea. Nitawafanya walewe damu zao. Nitawafanya wale nyama zao. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni. Maisha yangu. Maisha yangu. Familia yangu. Familia yangu. Kuwe na wingi. Kuwe na wingi. Ninapokea wingi wa kila kitu. Ninapokea wingi wa kila kitu. One preview maandiko wale wanaomba na sisi. Mwanzo 22:17. Nami nitaubariki uzao wako. Amen. Utamiliki mlango wa maadui zako. Amen. Utaomba. Sema ninapokea wingi wa kila kitu. Ninapokea wingi wa kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Pray to God. Katika jina la Yesu. Ninapokea wingi wa kila kitu Bwana. Katika biashara yangu Bwana. Ninapokea wingi wa kila kitu. Katika afya yangu. Ninapokea wingi wa kila kitu. Katika kila sekta ya maisha yangu Bwana. Ninapokea wingi wa kila kitu. Achilia Bwana wingi wako. Achilia wingi Bwana juu ya maisha yangu. Ninapokea wingi Bwana juu ya afya yangu. Ninapokea wingi kila kitu juu ya moyo wangu. Kwa jina la Yesu.
kilindi na nguvu za Bwana, achilia uzu ya kila kitu katika maisha yangu, achilia uzu Bwana, unapokea uzu Bwana, nikuwezo kwa Bwana, Yesu kekoremesha kama, bali unapokea uzu ya kila kitu katika maisha yangu Bwana, unapokea uzu ya kila kitu katika familia yangu, unapokea uzu ya kila kitu katika maisha yangu Bwana, unapokea uzu ya kila kitu Yesu kekoremesha kama, niko parada na rama sakata Yesu kekoremesha kama napokea wengi wa kila kitu Bwana katika familia yangu Bwana napokea wengi wa kila kitu katika utumwa wangu Bwana napokea wengi wa kila kitu rekesa kete mo niko parada na mwa kwa mlaka ya jina la Yesu napokea wengi wa kila kitu napokea wengi wa kila kitu katika utumwa wangu Bwana wengi wa kila kitu katika maisha yangu Bwana wengi wa kila kitu katika jina la Yesu napokea wengi Bwana napokea wengi Bwana katika maisha yangu Bwana napokea wengi Bwana katika maisha yangu napokea wengi Bwana niko soko parada na mama yake sege kerewe shaka mama niko parada na mama sege kerewe napokea wengi Bwana amen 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 fire uko tayari kwa unabii? Yes. Unaweza. Unaweza. Haujawa ikushindwa. Imba kama mtu anayetabiri. Unaweza. Unaweza. Haujawa. Bwana anaenda kukuponya, simama. Yes. Mguu wako wa kulia na sikio lako unakuwa kama unapigwa shoti. Na unasikia maumivu sehemu hizi? Na unasikia hapa? Halima ni nani mama? Prophesy. Halima. Simama hapa. Prophesy. Kuna kitu nitakuombea. Ya. Mwache tu, mwache. Kuna kitu nitakuombea. Nitakuombea sehemu hizi hapa. Ndio. Kuna maumivu huu unayasikia kwa ndani sehemu hizi hapa. Ndio. Nikiwa ninaubiki Mungu akaniletea familia yako. Nikaona tunu. Nikaona Mungu anakusimamisha wewe kuikomboa familia yako. Mungu akawa ananipeleka kwenye familia yako. Asante. Akaniambia kwa ajili ya moyo wa huyu mama. Ndio. Nitaifungua familia yako. Asante. Mungu anaenda kuweka amani iliyo kubwa sana. Asante. Na Mungu anaenda kurejesha mlivyovipoteza. Asante. Mungu wa hii madhabahu, nimeona ameweka uso wako kionekana. Simama tu. Upokee nguvu diri ya haki. Kama alivyonionyesha Mungu, ukawe mshindi. Mama Diana, huyu mama umtafute. Kwaya mpo au mmekufa? Unaweza. Unaweza. Samu ni nani? Samu. Samu. Nisaidie mama. Masamu. Masamu ni mme wangu. Njoo. Deeper my mother. Professor. Upande mmoja huu. Ndio mama. Juu kidogo ya kizazi. Ndio mama. Kwa chini kidogo unasikia maumivu. Sana mama. Juu unasikia maumivu makali sana. Sana mama. Hivi hapa juu. Ni kweli mama. Malaika atakufanyia operation. Amen. Na Mungu anakusimamisha kuipigania hii familia ya Masamu. Shukuru sana kuwa na mwanamke kama huyu. Kwa sababu maombi yake, maneno yake yamesikiwa. Katika jipa mama uwa Baba unaweza Haujawa ikushinda. Profesa, mke wako hajafika kujifungua lakini ana maumivu makali sana ya kiuno. Ndio mama. Mungu anaenda kumponya sasa. Asante mama. Amlinde na mtoto. Asante mama. Namtie nguvu. Asante mama. Take it in Jesus name. Unaweza. Unaweza. Haujawa ikushindwa. Profesa, my mother. Mungu anaenda kukuponya. Mungu anaenda kukuponya. Mungu anaenda kukuponya. Royal ya giza, nguvu za giza zimekuwa zikikusumbua mwanamke. Huna amani. Wewe na familia. Profesa. Ndani. Ukilala una hofu. Mungu amekuona. Ataenda kuvua hicho kinyago kiko kama kibandiko fulani hivi.
Kuna watu wanakutumu uchawi, wanakuita uchawi na kumchukia, lakini Mungu amemwona nao na Mungu anaenda kumfuta machozi katika jina la Yesu. Sema amango, kila vazi na maadui leo nalivua, leo nalivua nisikilize, wewe uliyetoka kwa jirani, nimefundisha yule akida alivyoona wengine wamelambwa na moto, ilibidi apige nini? Magoti. Soma historia ili usiwe wa kurudia historia. Amen. Kama umekuja unahitaji deliverance, usiombe kama kule ulikotoka. Usiseme hivi. Angalia watu wa mbele wanafanya nini? Ili wakiniita Freemason utawaambia hapana, niliomba. Amen. Nili omba. Simama chuku. Simama, nitakwambia mguu wako wa kushoto. Come out. Out. Fire. Fire. Fire to God. Fire. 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 I command. Fire. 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 We cry, we say, oh, nobody like Lord, nobody like Lord. Wewe mtoto nimekutokea. Professor. Nimekutokea. Ndipo mami. Sijui kwa nini hujashuhudia. Kwa sababu Mungu ndicho anachoniambia sasa. Na mimi wasiruhusi kusema alichokutokea Mungu, kwa sababu nitakuwa najikuza. Paulo anasema nikijisifu nitaonekana najisifu, ila nilienda mbingu juu ya mbingu. Kuna madui wanachukua nywele zako, wanaondoa utukufu wako, kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yako. Hivyo umwangalifu sana nikikutokea kumshuhudia Mungu. Amen. Oh, mtoto mdogo. Ndio mama. Ka kiume. Wa kiume. Mungu ananipatia tumbo lako. Zoom mami. Professor. Naona adui analibana. Ya naona linabana tumbo la uzazi. Linabana kabisa. Ndio mama. Namwambia Mungu ni nini ananiambia ombea mtoto. Familia uliyoingia wanataka mtoto wa kiume. Ndio mama. Na adui amebana kizazi chako. Professor. Kinakuwa nakiona ni kiko flat namna hii ambapo nafasi inakataa kukaa. Ndio mama. Shukuru Mungu mtoto wa kike aliyekupatia. Na mtoto wa kiume anaenda kule. Nitauombea mkono wako wa kulia. Na Mungu anaenda kukupa ushindi. Nimeuona mshipa wako wa mkono wa kulia una connect. Kwa hiyo Mungu anaenda kukupa ushindi. Mwanamke upokee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Wote mnaoamini Mungu. Yes. Kupokea watoto wa kiume. Kali wa Samuel. I receive. Kali wa Samuel. I receive. I receive. Oh, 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 oh. Nobody. Nobody like Lord. Nobody like Lord. We pray, we say. Oh, oh, oh. Nobody. Nitamwambia mume wako, nitamwambia mke wako. Powerful message. Deep mami. Professor. Nitamwambia mume wako. Upande wa kulia, sehemu hii kwenye ziwa, kwenye kifua. Yeah. Kuna kitu kinamkata kama upanga. Asipokuwa mwangalifu, amina, ni kama kichomi kinaingia. Amina. Atakutana na tatizo baya sana. Amina.
naona kama tundu watamwambia mwambia kae na Mungu awe mwangalifu. Amina mama. Mke wako nitamuombea kwenye upafu wako wa kushoto. Ninaona kitu cha mviringo. Dio. Kuna maumivu anayasikia kama moto. Dio. Mungu ananionyesha upafu wako. Ina maana ni mke wako. Dio. Mungu ataenda kumfungua. Ataenda kuyeyusha. Katika jina la Yesu. Sema kila magonjwa ya moyo. Kila magonjwa ya moyo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia! Achia! Kwa jina la Yesu. Achia! Kwa damu ya Yesu. Achia! Kwa jina la Yesu. Achia! I pray for our viewers. Yes. Whatever you are. Yes. I command. Yes. Every disease. Yes. Come out. Come out. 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 Sickness. Out. Come out. Out. Madam Sophie. Sophie. Naomba nisaidie mama. Sophia. Naomba nisaidie mama. Atua mbili mbele simama. You are born to do this mama one. Prophesy. Simama atua mbili mbele. Kuna taarifa ilikuja kwako ya wewe kusoma. Ndio. Kusoma. Ndio. Kazini. Ndio. Na haujaenda? Bado sijaenda mwezi huu. Prophesy. Unatakiwa uende? Mwezi huu. Mwezi huu? Ndio. Tarehe ngapi? Tarehe 15. Prophesy. Kuna giant yuko mbele yako. Anaitwa Madam Sophie. Na kumbuka tu. Nitamuua na utaenda. Mwanamke ni mshindi. Mimi mama yako nasema. Bwana nisikizishe. Yes. Kila roho inayotaka kukalia kiti na kusababishia utembe. Uwe mzima. Kuna mtu anaumwa sana kichwa. Haumwi mbele. Unaumwa sehemu hizi hapa. Njoo, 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 njoo. Masekete raba shandarabo rikata raba sekete masekete raba yandarabo rabo sekete riama sekete risakata raba shenderebo. Nilete mtoto wako, nilete mtoto wako, nilete mtoto wako. Acha kugeuka pembeni, nilete mtoto wako. Mauti itawachia. With all my heart I give you. Nanyi hapa. Nimeona ni kama kitu kizito mmepigwa kwa nyuma. Ni kweli mama, kitoka na nyuma wiki nzima mama. Wiki nzima. Ndiyo, kama kitu kizito. Haumwi mbele. Unaumwa sana huko mpaka unahisi mishipa. Paka nimeshikwa na kizunguzungu mama. Fatuma lolote walilokupiga kwenye usingizi. Yes. Wapigwe! Wapigwe! Kwa jina la Yesu. Wapigwe! Kwa damu ya Yesu. Wapigwe! Praise God. Ka
Wewe ndiye nilikuona kwenye maono kati ya wanawake watatu. Mweke kifani kwako muambie huyo mtoto. Amen. Na adui asimuue. Amen. Simameni nyinyi hapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu simame. Thank you Jesus. Naenda kinyume na roho ya mauti. Yes Lord. Roho ya mauti. Yes Lord. Roho ya mauti. Jesus. Iliyotumwa kwenu. Asante. Roho ya mauti. Yes Lord. Uliyotupiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Mauti azwa. Mauti azwa. Baba katika jina la Yesu. Kwa mauti azwa. Bwana ananiambia kwenye ulimwengu wa roho. Prophesy. Nitakufungulia uchumi wiki hii. Asante. Na usiache kumtolea Mungu. Asante. Na Jumapili utarudi na ushuhuda. Mama, Mungu anakupenda. Unaenda wapi sijakuambia acha. Prophesy my mother. Do something. Mungu anakupenda. Ndio mamangu. Nitakwambia ili bega mama. Ili bega hapa. Unaumwa mfupa kwa ndani. Unasikia maumivu kwa ndani. Mfupa unakuuma. Mungu anaguisha viungo vyako. Yes. Itaondoa aliyoliwa na palale na madumbatu. Yes. Katika jina la Yesu. Amen. Pray to God. Katika jina la Yesu. Kila kilicholewa na palale na palale na madumbatu. Katika jina la Yesu. Kila kilicholewa na palale na palale na madumbatu. Katika jina la Yesu. Kila kilicholewa na palale na palale na madumbatu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Za kwenu kwenye familia. Unaona yule mwanamke aliambiwa wale mtoto naye akala. Ndio. Kuna kitu kinaendelea kwenye familia yenu. Ndio. Kuna watu sio wazuri. Machonganishi. Ila niko nikwambie ukweli. Shie baadhi ya watu. Amina. Hamna amani. Hamuongei wenyewe kwa wenyewe. Amina. Kuna kakaako nitamuombea. Ndio. Yuko tu kama aliondoka nyumbani. Kabisa. Hamjui yuko wapi? Hapana. Unijui sikujui? Sijui. Wala hata ujaongea na mimi? Hapana. Wala hata ujanipigie? Hapana. Aliondoka akiwa amevaa shati. Yes. Shati ilikuwa yes. Ina kama weupe mchafu ya cream cream. Ndio. Hiyo ndio shati ambayo amepotea nayo. Yes. Suruali ilikuwa ya dark blue. Yes. Ilikuwa ya dark blue. Ndio. Bwana kichana anaondoka nyumbani. Mungu ananiambia nikwambie. Kwa kuwa umekuja leo hapa. Ukisimama na Mungu wa Ima Sapao utawamaliza wachawi wa kwani. Fire! Fire! Fire to God! Fire! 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 Can I go deeper? Fire! Katika jina la Yesu. Amen. Can I go deeper? Let me pray for you. Simama. To do this. Lies no place for prophets. Nguo kwa kushoto. Binti yangu. Kuna kitu kimefungwa kama mama ni kweli. Una kama wiki unajisikia kusumbuka. Unataka kufungua. Ukiwa umelala unatamani kutoa. Dipa. Lakini ukiamka hauoni. Kwenye ndoto unaona. This is your lifestyle. Maisha ya mtu hapo kwenye ndoto. Yes. Wamemfunga huo mguu. Lakini neno linasema kwenye Matendo ya Mitume, lile lango la chuma liliyeyuka. Nitayeyusha hiyo chuma. Yes. Na Mungu atakupigisha hatua. Amen. Yes, oh my heart, I give you praise. I give you praise. Wanako ilikuwa tumeachana. Tumeachana. Unapenda mrudiane? Hutaki. Hapana. Utakije na mimi ndo namuuliza hapa. Maana mimi nimemuona yeye, sijakuona. Unanijua kabla? Ulishaiongea na mimi? Hata kunipigia simu? Hapana. Wewe muombe mume wako. Na arudi. Mungu ameniambia nikwambie. Professor. Unataka mrudiane? Hapana. Sai mama wani chako ndika. Mama wani chako ndika. With all my heart I give you praise. I give you praise. Ili uwe ni vazi. Kuna msichana
jina liinuka alikuwa rafiki wa huyu akamgeuka. Kwa hiyo vazi limemkaa kiasi kwamba hataki hata kuona tena yule mwanaume. Anasumbuliwa na hizo, hiyo ni roho hapo inazunguka. Kuna maadui wamekaa sehemu hizi hapa, wamemfunga hapo, wamekusanyika, wako watu watatu. Nikiwaona wanainuka kupigana, nikikwambia tufunge twende nyumbani unasema amina, tumeshamaliza neno. Ndio maana ya kuwa na nabii. Amen. Baada ya neno subiri unabii. Amen. Kamba za kuzimu ziliachia Bwana Yesu alipoyashinda mauti. Imba tukata hizi kamba. Kamba za kuzimu ziliachia Bwana Yesu alipoyashinda mauti. Kata hizo kamba. Ilikuwa alfajiri ya Jumapili. Twende. Bwana Yesu alipoyashinda mauti. Ilikuwa alfajiri ya Jumapili. Bwana Yesu alipoishinda mauti. Tin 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 tin. Sunaona ilikuwa alfajiri ya Jumapili. Bwana Yesu alipoishinda. Simama wote. Kata. Kamba za kuzimu. Neema ni nani? Mimi hapa. Wewe unaitwa Neema? Ndio. Umeongea na mimi? Hapana. Umenipigia simu? Nipa mami. Umesema chochote? Bro. Mungu ameniambia nikwambie. Kama vile jina lako lilivyo Neema, neema za Bwana zimeshuka kwako. Take it. Amen. Kamba za kuzimu ziliachia. Give me mira pamoja. Sing. Imba. Yatatoka tu. Bwana amekuponya. Amen. Mko huru. Yes. Powerful. Ilikuwa alfajiri ya Jumapili. Bwana Yesu alipoishinda mauti. Ima, tunasikia Ima hapa. Ima ni kaka yako? Ndio. Ni kaka yako? Kaka. Nitamfungua sikio la kulia. Asante. Apokee habari njema. Asante. Ninaona kazini anatafuta cheo. Anatafuta kupanda cheo. Rosa. Anaenda kuondoa kila waliomsibia. Ndio. Sikia. Ameandika niseme. Mama naomba niseme. Kwa hiyo kakaangu ni mkurugenzi wa Metro. Niliota mama mavita Magufuli amemwandika. Hey, prophesy! Prophesy, my mother! Give me your blood! Say, neighbor! Neighbor! Wani mama, wani professor! Wani mama, wani professor! Naweza kuwa rafiki yako, yes. Lakini sio unabii. Amen. Jesus, sante Mungu umenikumbuka! Mungu anabii, sante Mungu wa kweli! Unajua, kwa nini anapigwa shock? Jana nimekuwa naye. Lakini hajasi wala simjui wala siwajui. Ndipo mami. Lakini sasa nikitabiri ndio utajua jana haukuwa na mimi. Amen. Kwamba nimeota kaka yangu kwa sababu kaka yake ni mkurugenzi wa Meru. Akasema nimeota kaka yuko na Biblia anaapishwa na Magufuli kuwa waziri. Akanambia nataka Jumatatu nikamuone kabla sijaenda dani nikamuombe. Nikamwambia yeah. Sawa. Yeah. Mama wani wa God. Mwana kondoka
kuimba. Haleluya, ukovu tumeupata. Mwana kondoo nyosha mikono juu. Maana ya kuwa na nabii atathibitisha ulichokiona. Amen. Kwa kadri ulivyoona, Mungu ameniambia hiyo position inapewa. Na atamwabudu Mungu wangu kwa hili. If I be a woman of God, yes. If I be a prophetess of God, yes. Anachukua hiyo position sasa. Yes. Pokea juu. Napokea. Sema e Mungu. E Mungu. Mthibitishie nabii nilichokiota. Mthibitishie nabii nilichokiota. Asante Bwana. Thank you Jesus. Maserafi makelu. Bwana imba. Kuomba unione siku ya Jumanne pamoja na Eliasi mtoto wako wa kiume. Maserafi makerubi wana fanya kwako, njoo binti yangu. Kwa nini unaangalia nyuma? Umemwahi njoo. Simama hapa. Lakini sijajua kwa nini namtafuta Musa. Musa. Nisaidie mama. Zuma my mother professor. Nitamwambia ukijana wa kiume mdogo wako naona nguvu za giza zinamwataki. Afu mama yako anapata na alimba huyu hapa. Huyu hapo mdogo wangu anaitwa Devi mama. Mdogo wako eh? Ndio. Haya huyu. Nitamwambia huyu hapa. Amina mama. Nyosheni document zenu na picha zenu. What? Na Mungu ataenda kukuponya kichwa. Amen. Una maumivu makali sana. Ni kweli mama, wiki nzima nilikuwa naumwa na kichwa mama, upande huu akitulii kabisa mama. Mtumikie Mungu usishikwe na magonjo. Amen mama. Rudi kwenye kazi uko na mtumikie Mungu na usicheze tena maisha nisienga kufukuza. Sawa? Amen mama. Shika. Prepare a document. Thank you Jesus. Out! Out! Come out! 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 Come out! Out!
tembea juu kila roho iliyoshika dokumenti zako, kila roho iliyoshika watu wako, kila roho iliyoshikilia majibu ndugu yako aliyepotea, leo arejee. Lale braziga mashandele bosana katona rika sama sedenda nakazana kila Zoom mama one, professor. Download it. Mungu anakuletea promotion mbele yako. Promotion mbele yako. Naona umesubmit document. Umeomba. Unahitaji kujibiwa. Unahitaji kujibiwa. Mungu amesema ni kujibu. Watakuita kabla ya mwezi kuisha. Usimsahau Mungu wangu ili asije akakusahau. Mungu. Thank you Jesus. Sayambuza. Machozi. Machozi. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Napokea unabii wangu. Napokea unabii wangu. Familia yangu inaenda kukombolewa. Familia yangu inaenda kukombolewa. Jumapili jitahidi kuja na mtu hata wa kwenye familia. Amen. Kwa sababu Mungu amesema yale mafuta utakayokuja nayo nitakuja niombe na kila. Kwa hiyo nitakuwa napita jirani kwa jirani. Amen. Jirani kwa jirani. Hivyo nikipita nikakukuta mwenyewe nitakuhurumia na nitashindwa hata kukusaidia kwa sababu mtakuwa mna kazi ya kufanya kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Not my blood, my blood is bitter. Yes, amen. Tunaenda kwenda kinyume na roho za mauti. Amen. Na si watu wa familia yangu wala hutawagusa. Amen. Na Mungu amesema atatulipia kisasi. Amen. Mungu akupe majibu. Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Nyosha mikono kwenye madhabahu. Baba katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante Bwana. Asante kwa ajili ya uchaguzi wa Marekani. Asante Bwana. Asante kwa ushindi mkuu. Asante Bwana. Asante kwa kazi uliyoifanya. Asante Bwana. Asante kuisimamisha Marekani tena na kuwapatia kiongozi. Asante Bwana. Asante kumsimamisha Joe Biden kuwa rais mteule. Baba usiye uyapiganie mataifa haya. Katika jina la Yesu Kristo mabaya yasiweko, neema yako itokee. Asante kwa taifa letu la Tanzania. Asante kwa mema uliotutendea. Asante kwa kumwapisha rais wetu John Pombe Magufuli. Kila mmoja chukua nafasi ya kumshukuru Mungu. Baba tunakushukuru nafasi nzuri umetupatia. Asante Bwana kwa rais mzuri. Asante Jehova kwa viongozi wetu. Asante Bwana kwa neema yako. Neema yako imetukuzwa. Asante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Mungu ninakuomba mlinde mheshimiwa rais. Amen. John Pombe Magufuli uliyetupati. Mpe bunge zuri. Amen. Mpe wabunge wazuri. Amen. Kila watakachopanga ukisitishe. Amen. Zaidi ya yote Bwana, kila alichoahidi kampe wepesi wa kutendeka. Amen. Mfungulie milango Bwana. Mfungulie milango Jehova. Msaidie Bwana. Akatende na viongozi wote wa serikali. Nina wabariki. Asante kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro. Asante kwa ajili ya mkuu wa mkoa. Viongozi wote wa serikali. Asante kwa ajili ya viongozi wa dini. Mungu utusaidie. Mungu ibariki Tanzania.
Mungu ibariki Afrika, wabariki wa Tanzania. Tupatie biashara, tupatie kazi, tupatie ofisi, tuzidi kukuabudu moyo wa ibada. Katika jina la Yesu Kristo, amen. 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 Fire! Shika sadaka yako ya unabii. Mwambie Mungu, nyama yangu au damu yangu ya familia haitaliwa na wachawi. Amen. Ishike hiyo sadaka. Naomba hicho chombo cha sadaka ya unabii. Sadaka ya unabii, njoo weka karibu na miguu ya nabii. Acha hicho chombo. Naomba ule ungo pale. Hii sadaka ni ya muhimu sana. Mtenda miujiza yuko hapa leo. Amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza kwa imani yangu. Ninamfurahia. Ninamfurahia huyu Yesu wangu. Mtenda miujiza. Mtenda miujiza yuko hapa leo. Amebeba majibu. Amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza. Napokea muujiza kwa imani yangu. Ninamfurahia huyu Yesu wangu. Tena miujiza yuko hapa leo. Amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza. Napokea muujiza kwa imani yangu. Ninamfurahia Yesu wangu. Tena miujiza. Tena miujiza yuko hapa leo. Amebeba majibu. Amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza.
pokea sifa kwa kazi kubwa uliyoifanya siku ya leo. Ninakuomba Roho Mtakatifu, nenda nasi. Ndio Bwana. Nenda nasi Bwana. Usimwache hata mmoja. Asante Yesu. Nenda naye mpaka nyumbani. Asante Yesu. Fanya makao kwake. Afanye makao kwako. Asante Bwana. Kila unabii uliachiliwa leo ukatendeke. Watu hao wanakuamini katika hii madhabahu. Na mimi kama mtumishi wako, kama ulivyonituma, nimeachilia unabii. Linda familia zao. Linda maisha yao. Yoyote aliyekuja na ugonjwa, ukamponya na kumshangaza, akarudi na majibu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Jumapili wale wa kuingia puru mtaandikwa majina. Amen. Uwe na wiki yenye kibali. Uwe na wiki yenye neema. Amen. Uwe na wiki ya shangwe. Napokea kwa jina. Tuseme neema. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. I bless you all viewers. Amen. Shalom. Amen. Oh, I overcame.